Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Yeah, tazama inavyopendeza ndugu wanapokaa kwa pamoja kwa upendo wakiwa wanazungumza na kufurahia mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu ya kila siku. Ni wakati mwingine mzuri kabisa ambapo kimsingi tunakutana tena. Ni wakati ambapo ukiniuliza mimi ndo my favorite time, kwa sababu ndio wakati ambapo kimsingi najua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa ukubwa sana, kwa sababu hatimaye ninarindima kwenye masikio yako, kwenye sauti ambayo unaisikia nikiwa mzima wa afya. Na hili siku zote nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Uhali gani mwana Crossroads? Uhali gani mwana Gen Z? Uhali gani Mtanzania ambaye unaisikiliza redio yako hii pendwa kabisa inayoitwa Clouds FM? Natumaini kwamba unaendelea vizuri kabisa na umekusha mshukuru Mungu, kwa sababu haya mambo wewe hujatoa rushwa popote, ila ni ukweli tu kwamba ni baraka za Mwenyezi. Yeye mwenyewe ndo ameamua leo hii uweze kusikia sauti hii, na leo hii tuweze kuzungumza kwa namna hii, na haya yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ambaye inawezekana kabisa hivi ninavyozungumza ndivyo ambapo anaondoka hivyo, kwa sababu ndio hivyo tena. Sasa ni Mungu na ameamua kwamba bwana wakati wako umemalizika, lakini wewe unaendelea kuisikia sauti na mimi naendelea kuzungumza hapa, na hatupaswi kusema haya ni kwa sababu yetu, bali ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu sana Njia Pandani kama kawaida, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya 22 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Siku ni ya 173 tangu mwaka ulipoanza, zimesalia 192 siku pekee yake kabla mwaka haujamalizika. Natumaini kwamba unaendelea kutazama kalenda na kuangalia namna ambavyo unaweza ukafikia malengo yako. Karibu tena kwenye ile fursa ambapo tunazungumza ya kwetu kivyetu kwa namna yetu wenyewe, nikizungumza Njia Panda, huku wewe hapo ulipo ukiwa unaendelea kutafakari na kupata mafunzo mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku kwenye ardhi hii ya +255, kwa sababu inawezekana kabisa tukawa tunadhani kwamba labda sisi hatuwezi kupata shida, lakini ukweli ni kwamba unaposikiliza Njia Panda unagundua kwamba kumbe haya mambo yanatokea kwa mtu yoyote wakati wowote, na hivyo ni vyema kabisa kufahamu kwamba linaweza kutokea, na kwa hilo uendelee kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tena kwenye wakati mwingine tena ambapo kimsingi tunaanza na historia fupi kabisa ya mambo yaliyotokea siku kama ya leo. Bana, leo tumeamka na tukio moja ambalo mimi ukiniuliza kwenye historia linaendelea kuonyesha namna ambavyo historia ya mwanadamu imetawaliwa na umwagaji damu mkubwa sana katika miaka yote. Yani nadhani mpaka muda mwingine nasikitika, kwa sababu kila ninaposoma historia unakuta tarehe kama hii kuna watu walienda wakavamia sehemu fulani wakaua watu sijui na nini, na leo hii tumeamka na taarifa ambayo kama hujafuatilia basi naomba nikwambie tu, nchi ya Marekani leo hii wamelipua mabomu, wameenda wameharibu vituo vyote vya nyuklia ambavyo vilikuwa vinafahamika nchini Iran, ambapo hapo maana yake ni kwamba ukifuatilia historia kwa muda mrefu kama ambao mimi nimekuwa ninaisoma historia ya Irans ambao ni Persians na watu ambao ni wa kutoka Western, inaweza ikawa inaanza kitu kimoja kikubwa kabisa na kibaya, lakini naomba ningonge tu kwenye meza hapa kwamba niepushe mbali, kwa sababu ukweli ni kwamba wamekuwa wanakuepana sana, yani kwa miaka mingi sana dunia hizi, yani ya West pamoja na Persian pamoja ambao ni Iran, lakini pia pamoja na Israel, wamekuwa wanapigana mikwala tu, lakini ilikuwa haijawahi kutokea namna ambapo wakashambuliana. Sasa hii wiki ilipokuwa inaanza tulishuhudia Iran wakiwa wanaishambulia Israel, au Iran wanaita wakiwa wanashambulia Israel, alafu tukashuhudia pia ikawa back and forth wanashambuliana, alafu leo sasa Marekani wameenda kushambulia Iran. Sasa hapa hatujui nini kitakachotokea, lakini ukweli ni kwamba inawezekana kabisa kwamba tunapoelekea pakawa si rahisi sana, kwa sababu hawakuwa wajinga wale waliopita kujaribu kukwepa hii vita. Na sasa hivi tunapozungumza Donald Trump ameendelea kufanya maamuzi yake magumu ambayo kimsingi leo hii asubuhi na mapema kama ametangaza kwamba wamefanikiwa kuporomoa au kuharibu vituo au vinu vya nyuklia vya Iran, vinu vitatu kama sijakosea, lakini
unaweza kunipa taarifa zaidi, kitu ambacho ninajua mwakani kama itatokea siku kama hii ndo nikawa nasoma historia, nadhani itakuwa imeandikwa, lakini pia hatujui nini kitatokea. Ukweli unaendelea pale kwamba historia ya mwanadamu inaendelea kuandikwa kila siku. Kikubwa ni kwamba we uwe tu sehemu sahihi ya uandishi wa historia, kwa sababu tunasema kwamba anayeandika historia ndio mshindi. Kama bana tulienda tukawapiga tukawabowe, kwa sababu yeye ndio alobaki kuandika historia. Na ukitaka kufahamu hayo matukio yaliyo kutokea zamani, basi sikiliza Njia Panda mwanzoni, ambapo kimsingi huwa tunakupa historia 2-3 za mambo ambayo yaliwahi kutokea. Kwa mfano mwaka 1593 siku kama leo tarehe 22 mwezi wa 6 kulitokea pambano linaloitwa pambano la Sisak, ambapo makundi ambayo yalikuwa yanaunga mkono dini ya Ukristo yalifanikiwa kuwapiga Ottomans ilikuwa ni utawala wa Uturuki ambao kimsingi wakati huo ulikuwa umejaa au ulikuwa unatawaliwa na Uislamu. Kwa hiyo ilikuwa ni vita fulani ya kidini, na hili pambano lilipambana kwenye Kingdom of Croatia, nyumbani kwa mchezaji wangu maarufu kabisa Modric, lakini wakati huo alikuwa hajazaliwa, kwa sababu tunazungumza mwaka 1593, sijui hata kama babu yake alikuwepo. Lakini sio tu hivyo, tukitoka hapo tunaenda mpaka mwaka 1633 ambapo wakati huo sayansi, dini na siasa vilikuwa vimekutana sana kwa namna moja ama nyingine. Unaposikia bwana tusichanganye sayansi na siasa, tusichanganye siasa na dini, ujue ni kwa sababu tu ya mafunzo ambayo tulifundishwa zamani sana kwenye historia. Sasa leo hii siku ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1633 kamati maalum ya kanisa la Katoliki Holy Office kule Roma walimfosi mtu ambaye kwenye sayansi anaaminika kwamba ni mmoja wa mababa wakubwa, founding fathers wa science, Galileo Galilei. Leo hii ofisi ya Holy Office ya Katoliki iliamua kumwambia Galileo Galilei aondoe maandishi ambayo alikuwa ameandika ya ugunduzi aliokuwa ameufanya, ambao ulitokana na ugunduzi wa aina mpya ya hadubini ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuona namna ambavyo sayari zilivyokaa na jua lilivyokaa. Na wao wakawa wamemwambia bana usiongee hicho ulichokiongea, kwa sababu Galileo Galilei alisema kwamba dunia na sayari nyingine zinazunguka jua, na kwamba jua ndio lipo katikati linazungukwa na sayari. Unadhani ni kitu kidogo hicho alichokisema? Kilikuwa kikubwa kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa wakati huo hata vitabu vya dini vilikuwa vimeandika kwamba dunia ndio ipo katikati na vingine vyote vinazunguka sayari ya dunia. Sasa Galileo Galilei akaja akasema bwana nope, dunia na yenyewe nayo inazunguka jua kama zilivyo sayari nyingine. Na mkitaka njooni nionyesheni telescope yangu hapa, mweke macho yenu muangalie tu muone. Ulikuwa ugomvi mkubwa na ulianza 1633 na ulikuwa unaenda mbali sana, mpaka hatimaye kuna wakati walimhukumu Galileo Galilei afungwe kifungo cha ndani. Kwa hiyo akawa amekaa house arrest kwa muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa wanaendelea kuzungumza, na kadiri ambavyo ile hadubini ilivyokuwa inaendelea kuwa na uwezo mzuri wa kuona, ndivyo ambavyo alivyokuwa ana prove kwamba ni kweli kwamba dunia haipo katikati, ila kilichokuwa katikati ni jua, na kwamba sayari zote zinazunguka jua. Ubishi ulienda sana kwa muda mrefu, na matokeo yake ni kwamba aliteswa sana, aliumizwa sana, lakini of course tunafahamu kwamba baadaye ilibidi watu wakubali kwamba ni kweli alichokiona kilikuwa sahihi. Kama hata hiyo historia kwamba leo hii siku ya tarehe 22 June 1633 the Holy Office ya Roma walimforce Galileo Galilei kutoa au kufuta au kushusha. Ingekuwa sasa hivi tungesema shusha post yako kwenye Insta hapo. Sasa alikuwa ameandika kwenye vitabu vile maandishi ya kisayansi, wakamwambia aandike tena kwamba alichosema si kweli. Kitu ambacho hakukata, of course alibisha, na ndio ugomvi wake ukapeleka akanyanyasana sana na watawala. Na pia kwa wakati huo ilikuwa Roman au Rome walikuwa ndio of course ndio wanaotengeneza pia viongozi wa nchi. Kwa hiyo ilikuwa papa ana nguvu sana, pamoja na watawala ambao walikuwa chini yake walikuwa wana nguvu sana pia. Lakini sio tu hivyo, hata viongozi wa kisiasa wa nchi walikuwa wana uhusiano moja kwa moja na kanisa Katoliki, kama hata hiyo hapo. Lakini sio tu hivyo, naomba nikwambie bwana, leo kwa mara nyingine tena nimesoma historia ya ukombozi wa nchi ya Haiti, ambapo huu unanipelekea kwenye ugomvi wangu. Mimi nimekuwa nagombana sana kwenye magroup kuhusu kwa nini, na hili ni swali ambalo natamani tujiulize na bila kuweka hisia. Tusiweke nini? Hisia, au sio Amani? Tusiweke hisia. Mimi najiulizaga swali, kwa nini sisi kama watu weusi, si ndio bado hatujakuwa na uwezo wa kujitawala wenyewe kwa namna ambayo tukaleta maendeleo na mambo yakaenda?
Hapa ingekuwa Masudi nilikuwa tunaongea sana hiki kitu. Wengi tunasema bana kwa sababu tulitawaliwa, lakini kwa nini tulitawaliwa? Je, na sasa tunatawaliwa? Vyote hivyo. Yaani kwa kifupi ni kwamba waga ubishi hawajawahi kuoga na nini? Na jibu. Kwa sababu kwa nini tulitawaliwa? Hivi ilikuwaje? Tipu akawa anaswaga watumwa kutoka Kigoma all the way mpaka Bagamoyo. Yaani kulikuwa kuna watu wakasema hiki kitu sio sawa na wakaweza. Sijawahi kupataga jibu kwa sababu sikuepo. Lakini eneo moja ambalo nimekuwa nauliza ni kwamba Haiti leo hii walikuwa kwenye mapambano ya kujikwamua kutoka kwenye utawala wa mtu ambaye alikuja kuwapeleka, yani mtu ambaye alikuja aliwapeleka huko mashambani ambapo ndo Haiti, aliwatoa Afrika akawapeleka kule ili wakalime, lakini wakapata akili wakawa wanaanza kufanya revolution ya kujikwamua kutoka kwenye ule utawala. Of course ni miaka mingi baada ya wao kupelekwa. Lakini Haiti ni moja ya nchi ambazo zilifanikiwa, na nazungumzia miaka 221 iliyopita, kwa sababu Haiti ilipata uhuru wake tarehe 1 Januari mwaka 1804. Karne mbili zilizopita. Nielewe na nisikize vizuri hapa Amani. Nakusikiza na mimi nitakuwa na swali. Utaliuliza baadaye. Walipata uhuru wao miaka 241 iliyopita. Si ndio Ila sasa hivi ukiangalia hata Google sasa hivi nchi maskini kuliko zote duniani, exactly, Haiti itakuja kabisa. Kwa nini sasa? Ndio hapa najiuliza. Je, kuna kitu ambacho hatutaki kizungumza kinachohusiana na namna tulivyo? Wanasema hidden truth ambapo hiyo kwa bahati mbaya sasa ni ubishi ambao tutabishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Waga kuna wakati tunazungumzaga na watu ambao tunabishanaga, kuna watu wanaitwa Neanderthals. Ukiangalia binadamu alivyotoka, of course sisi tunasema kuna Zinjanthropus, kuna nani, ile evolution ya mwanadamu, lakini kuna evolution ya watu wanaitwa Neanderthal. Kama nimekosea mtanisamehe kwa sababu of course nasomaga tu. Hao ndo wanaaminika kwamba ndio Caucasian walipotokea, ambapo ni wazungu na watu wenye ngozi nyeupe. Na kwamba katika historia ukisoma, ukirudi nyuma zaidi, ni kwamba kulikuwa kuna binadamu mwingine pia tofauti na wao, ambaye tofauti na wao. Na ukienda sasa ukisoma unakuja kujua kwamba huyo mwingine au ambaye ndio of course baadaye ndio alikuja kutoka Neanderthal na wengine walikuja kupishana. Kuna ambao walikwenda Afrika, kuna ambao walienda huko mbele. Na hao sasa pengine ndio tofauti ilipotokea. Sasa ubishi unapokuja, na nazungumza kwenye media, lakini kiukweli inawezekana labda tukikaa mezani tutaanza tukabishana zaidi. Lakini najiuliza labda pengine hapo tulipopishana pale ndio polipopelekea tofauti ambayo tunaiona. Na narudi kwenye pointi yangu, Haiti walipata uhuru miaka 221 iliyopita. Pengine Tanzania ndio nasema bwana sisi miaka 60. Si ndio tuna hoja, lakini wa 221 iliyopita bado tumeshampita kiuchumi. Si ndio Kwa nini? Ana majanga. Japan wana majanga kuliko wanapata matetemeko. Japan wanapata matetemeko kila siku, moto unawaka kila siku. Lakini wanaweza kutengeneza solutions. Kwa hiyo hili ni swali ambalo of course ni food for thought. Simaanishi kwamba tuje tulete ubishi uwe mkubwa sana, lakini ni kitu ambacho natakiwa tukifikiri kwa sababu historia inatuambia, sio Lakini sio tu hivyo, tukienda mbele tunafika mpaka mwaka 1945 wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, ambapo leo hii kulifanyika pambano kubwa sana. Kulikuwa kunafanyika vita vikubwa, kusema inaitwa Okinawa nchini Japan. Na leo hii ndipo ambapo Marekani walifanikiwa kushinda Okinawa na wakapandisha bendera. Kumbuka haya ilikuwa ni baada ya jamaa kudondosha lile bomu lao la atomiki ambalo kimsingi lilipelekea Japani aseme bwana basi bwana sisi kama vile tumefanyaje, tumeshindwa, endeleeni na mambo yenu, fanyeni mnachokitaka. Lakini ilikuwa ni baada ya jamaa kufanya hao maamuzi ambayo waliamua. Lakini sio tu hivyo, tujifurahishe basi. Mwaka 86 1900 leo hii, kama unamkumbuka Diego Maradona, kama ulikuwa unafuatilia mpira, leo hii Diego Maradona ndo alipofunga goli lake la mkono. Unakumbuka lilikuwa linaitwa Hand of God goal. Aliita bwana ule mkono wa Mungu ule. Unaona ikaleta shida kwa sababu ilikuwa ni dhidi ya timu gani? Ilikuwa dhidi ya wachonga Wanyakelele kuliko wote, kwa dhidi ya Uingereza. Goli lileta shida sana. Lakini leo hii ilikuwa ni wakati ilikuwa ni quarter finals, zilikuwa ni robo finali za mashindano ya kombe la dunia la mwaka 1986 kati ya Argentina pamoja na England. Na ndipo ambapo Maradona alifunga goli la mkono na kupelekea Argentina ikashinda goli 2-1 leo hii. Baada ya hapo vita iliyotokea hapo
Wachina mpaka kesho hawajawahi eti nasema Wachina, yani Waingereza hawajawahi mpaka leo kumkubali ule bwana kwa sababu tu ya ile goli, na ilileta ugomvi mkubwa sana wa kimaneno kati ya hizi nchi mbili, si ndio? Lakini sio tu hivyo, nilisema kwamba itaandikwa kwenye historia bwana, kumbe imeshaandikwa. Leo hii ninavyozungumza tarehe 22 mwezi wa 6 2025, nchi ya Marekani imefanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo matatu ya nuclear au kwenye vinu vitatu vya nuclear vya nchi ya Iran. Kimoja kinaitwa Fordo, kingine kinaitwa Natanz na kingine kinaitwa Isfahan. Na imeandikwa hiyo tayari, yani tayari siku nyingi sana ishaingia kwenye historia, kwa sababu pengine tunaweza kawa tunazungumza kitu ambacho kitatupeleka kwenye sehemu nyingine kabisa ya historia ya mwanadamu, kwa sababu ni kitu kikubwa na Iran ni nchi ambayo ina jeshi kubwa, na kwamba wamefanywa hivi sasa hatujui nini kitakachotokea. Na haya ndio matukio ya kihistoria kwa leo hii. Kama ni tunavyofanyaga hivi ndio tunakukaribisha kwenye Njia Panda ujue hivyo. Niko na Douglas, umemsikia hapa, niko na Amani, umemsikia hapa. Douglas yuko nje anaandaa watu. Tutakaporejea tutakuja kuanza Njia Panda yetu kama kawaida. Wewe tulia hapo hapo, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukufanyia wewe kazi. Cha muhimu hakikisha wale waliokuwa karibu na wewe nao pia wanaisikiliza Njia Panda. Mimi naitwa Isaac Maro. Habari za mchana. Konnichiwa. 104.1 Clouds FM Muleba. Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Asante sana kwako wewe Mcloud Zania ambao unatusikiliza vizuri kabisa, lakini sio tu wewe ambaye kwa sasa tutakuita Gen C, lakini pia kwa wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza una tune in Clouds FM. Naomba nikwambie hapo ulipofika ndo nyumbani sasa. Tulia hapo hapo, kwa sababu hakika utajifunza mengi na utaburudika sana, na zaidi ya yote utafaidika kwa mengi ambayo yanaendelea. Hapa ndipo ambapo kimsingi tunazungumza ya kwetu kivyetu kwa namna yetu wenyewe, kwa namna ambayo kimsingi tunaamini wewe pia utafaidika. Karibuni kwenye Njia Panda kama kawaida. Siko peke yangu, niko na kaka yangu, ndugu yangu Amani hapa. My brother, mambo vipi? Poa kabisa. Uko vizuri? Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ni mwingi wa rehema wakati wote. Amina. Unaendelea wako? Mimi namshukuru Mungu sana. Yeye na ndugu zake wanaendelea vizuri kabisa. Mama yao anaendelea vizuri sana. Alhamdulillah. Kusema kweli Mungu ni mwema sana. Sana. Tutamshuhudia siku zote na ukuu wake. Sio? Kabisa naomba. Safi kabisa. Naona Douglas anaendelea kupanga watu kule. Douglas ipo hapo. Kija hapa atazungumza mawili matatu na jambo lake atakuja atutuletee hapa. Sawa kabisa. Ambalo litatuhusisha sisi sote. Tutazungumza vizuri. Tusubiri tu amalize mipango yake hapo nje kisha atakuja. Na Ali, naona leo Ali ameshindwa kuja, lakini ashaenda anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Page yetu ya team Njia Panda inaendelea kufanya kazi. Ali yuko remote leo. Vibaya sana. Ila ameshapost vitu vyake hapa tayari kabisa. Na leo hii amepost moja nzuri sana, anakuambia kama ingekuwa rahisi basi kila mtu angefanya. Exactly. Si ndio? Anakuambia chochote chenye thamani kubwa au mafanikio ya kweli hakiji kwa urahisi kabisa. Linapotokea jambo gumu wengi hukata tamaa. Lakini wale wanaoendelea kupambana ndio wanaovuna matokeo ya kipekee. Akanikumbusha msemo mmoja, anakuambia unapoingia kwenye pambano ukaamua kupambana, maana yake kuna uwezekano wa kushinda au kushindwa kabisa. Lakini unapoingia kwenye pambano afu kaamua ghafla uchomoke kwenye pambano, una uhakika mmoja tu wa kushindwa. Yaani hiyo sio tu kushindwa peke yake. Wewe umefeli. Kwa hiyo chochote tunachokifanya tuendelee kupambana, kwa sababu hata ukianguka. Michael Jordan aliwahi kusema wakati anaojua wakati wa mafanikio yake, watu wanamwambia bwana wewe una bahati una nini, akawa anaambia bwana hamjui ni mara 100,000 ngapi ambazo nimefanya hii haya mazoezi huko nyuma huko bila mtu kuniona na nikafeli. Yani mnachokiona nyinyi ni baada ya kufanikiwa, lakini baada ya kufeli mara nyingi afu nikafanikiwa, nikatengeneza hata namna ya kufanikiwa. Kifupi ni kwamba chapa kazi, au sio? Sahihi. Haina kufeli kama ambavyo wengi wamecomment kwenye hiyo comment. Kiukweli kabisa, kama huja comment ingia kwenye page yetu ya team_Njia Panda alafu utatukuta pale, kwa sababu Isaac Joseph kutoka Katavi, my brother, alafu nitakuja wewe mzee Laura na Twitter, tuliendaga Katavi Arusha, tulivenda Njia Panda, tulikuwa naye msaikolojia wangu, tutakuja. Lakini sio tu hivyo, Dr. Obadia ameandika bwana, ghafla naingia online na kutana na post yako, kwa hakika caption hii imetibu moyo wangu na kunitia nguvu. Ndio hivyo brother, yani tunapambana tu, hata kama tunaanguka tunaamka tunajikokota afu tunasonga. Hakuna namna, yani ni safari tu inaendelea. Lakini sio tu hivyo, daktari anaika polini.
Alitukimbia. Lakini Farhan pia ameandika if it could be simple it could be boring. Ingekuwa rahisi ingeboa kabisa. Inabidi kukaza, sio? Sure. Lakini message niliyopenda kuliko yote imetoka kwa Hamin Shimo Should Harry, ambaye anasema anapokuwa ana feel vibaya, yani anapokuwa down, anavaa viatu vyake anacheza. Kwa kifupi ni kwamba tutarudi, tutaendelea kupambana. Sasa hivi simenipiga, ngoja nicheze kwanza muziki kwanza kidogo. Relax kwanza. Nitulia, alafu nitakaporejea nitaendelea. Lakini wakati huo naomba tu nikumbushe wiki iliyopita Amani, unakumbuka tulipost swali la ombi la ushauri wa yule mwanadada na tukasema kwamba wiki hii sasa tutasoma response ya watu. Yes. Na huu ni utaratibu ambao tumekuwa tunaofanya sasa baada ya kuwa tunapokea maombi mengi sana ya ushauri na maswali mengi kupitia barua, na sasa tukaamua kwamba actually ni Ali, nisiseme ni sisi. Ali akasema mimi nipeni hizo barua alafu nitakuwa ninazitengeneza ili ziwe kwenye mfumo wa kisasa zaidi unaofika mbali zaidi, kwa namna ya kwamba aweke kwenye social media page yetu ya team Njia Panda, na ameshaweka na ile ilikuwa ni swali ambalo ombi la ushauri ambalo lilitoka kwa msichana wa miaka 27 ambaye kwa anasema naomba ushauri, wazazi wangu hawampendi mchumba wangu kwa sababu ya dini, na ndio ilikuwa heading, na akawa anasema kwamba yeye ni binti wa miaka 27, amelelewa kwenye familia ya dini yenye imani ya Kiislamu, na hadi leo bado ninawajali sana wazazi wangu na mafunzo yao. Tatizo langu ni moja tu, nipo kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanaume ambaye si Muislamu na tumekuwa pamoja kwa takriban miaka 3 sasa. Ni mtu mwema, ananiheshimu, ananisaidia hata kwa hali na mali, na amekuwa bega kwa bega nami kwenye magumu yangu. Lakini kila ninapojaribu kumtambulisha kwa familia yangu nashindwa, najua hawatakubali. Tayari wameanza kuniambia wanataka kunipangia mchumba anayefaa. Kila siku napambana na nafsi yangu. Upande mmoja najua huyu mwanaume ni zawadi ya kipekee kwangu, na upande mwingine naona huenda nikavunja moyo wa wazazi wangu ambao wameendelea kwa upendo. Naumia kila siku, najiuliza nifanye maamuzi kwa ajili ya moyo wangu au kwa ajili ya familia yangu. Niendelee na mtu ninayempenda hata kama tutakosa baraka za wazazi, au nimwache kwa ajili ya utulivu wa kifamilia halafu niishi maisha nusu tu moyoni. Hilo ndio lilikuwa swali lake, sio Na tumepata comments nyingi sana Amani, nyingi sana. Hapa nina comment 82 za watu ambao wamefanyaje, wamepost wakitaka kujua tunafanyaje. Sasa mimi nilikuwa ninatamani kusoma tu maoni machache, hatuwezi kusoma wote kwa sababu pia tuna kipindi. Moja ambayo imetoka kutoka kwa Flavor 47 Taita. Huyu anasema yupo Uganda, Kampala. Anasema dada, fanya maamuzi yanayoendana na moyo wako. Vyenye unataka. Make mambo yani mambo ya kutafutiwa mpenzi alishapitwa na wakati. Lakini mdogo wangu Mrisho Mitindo, by the way Mrisho Mitindo unanipigia simu, nimeziona, nilikuwa niko nimebana kidogo, nitakupigia baada ya kipindi. Designer wangu sasa hivi na design najua. Kwa Mrisho Mitindo anasema mfano mzuri kwangu mimi Mrisho Mitindo, mimi ni Muislamu lakini na mahusiano na binti wa Kikristo na tunapendana sana na hadi kwao wananijua. Mwakani Mungu akijalia tunafunga ndoa. Kwa hiyo mapenzi sio dini, kikubwa upendo wa dhati. Kama mmependana wazazi, basi inabidi waelewe hisia zako zinataka nini. Kwa hiyo hapa kwa kifupi ni kwamba ameenda kwa upande wa binti, kwa bana wewe amua unachoona kinafanyaje kinafaa, na wazazi kama wanakupenda kweli maana yake watakusupport. Hii pia ni debate kubwa sana ambayo inaendelea hata dunia ya nje huko mbele. Tunaona kwamba mtu anaweza akaamua kufanya vitu ambavyo unasema mzazi anajisikia, lakini mzazi anasema haya ni maamuzi yake na ni dunia yake, mimi nafanyaje, ninaya support. Lakini sio tu hivyo, Kaboneka Harriet anasema mmoja abadili dini, na asipobadili dini hakuna ndoa hapo. Wazazi waheshimiwe. Si ndio? Lakini kuna mwingine anaitwa Mkaruka Makerere Kiruji. Anasema fata moyo wako binti, dini mtapanga wewe na mumeo, kikubwa upate pumziko la moyo wako, hakika hata anayebudiwa na dini naye anafurahia. Si ndio? Mkiamua mtaamua. Yohana Magande anasema unatamaa kweli binti wewe, acha uzinzi. Ujumbe wako umepatikana. Lakini Kaseke 80 anasema Dr. kuna ujumbe wako, of course ulishakuja. Nani anaofanyia kazi Ali. Lakini Madam Evelyn mahusiano ndoa anasema fanya maamuzi, lakini utambue wazazi ndio Mungu hapa duniani, baraka zao zina umuhimu wake. Kwa hiyo maamuzi
maamuzi yote awashirikishe wazazi. Gwen 5827 anasema wana maana yao, na kama unahitaji kupingana nao wewe endelea, utajionea huko mbele kama yatakuwa mema. Haya, kama utachemka, haya ni maamuzi yako, maana watoto wa siku hizi wakifupi anamwambia afanye pia maamuzi yake. Lakini sio tu hivyo, Ivo TZ anasema dini sio kikwazo cha amani na furaha yako. Kunijua moyo wako kisha simamia msimamo wako, isikilize nafsi yako, naamini ushafika umri wa utu uzima, omba Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini sio tu hivyo, Baraka Kusa anasema mimi niseme kabla ya dini hizi za wakoloni mababu zetu walioana tu bila masharti, ila hawa wakoloni wamefanikiwa sana kutugawa na tulivyokosa akili hadi leo gawanyika. Jamaa laumu dini waloleta. Lakini sio tu hivyo, Swale Mgomba anasema wazazi wako wanakutakia mema kwa sasa uyaoni, ila utunze ujumbe huu, utakuja amini Mungu akikupa umri mrefu kidogo. Hamed G anasema mimi kwa ushauri wangu ni kweli dada, umempenda sana mwenzio, najua mapenzi jinsi yalivyo, ila katika imani unatakiwa kusimama sana na wazazi. Mimi naona wapo sahihi kabisa, kwani mimi na mifano hai katika swala hilo. Dada yangu kwani amenikuta, ni bora umpate wa imani yako ili uweze kupata baraka za wazazi. Tusifate miamko ya mapenzi, jaribu kufuatilia dini kiundani zaidi ili upate njia sahihi. Wallahi naomba fata wazazi wanachosema. Mimi napatikana 88.1 Arusha. Nundumao anasema kama umepewa malezi mema na wazazi wako, basi unabudi kuacha busara zao. Lakini kwangu ushauri wangu, mwache uo na mwache yule ambaye watakaye kutafutia. Subiri mwanaume ambaye atakuwa kwenye imani yako. Mwisho wa siku unaweza kukoma naye huyo mwanaume ukabadilisha imani ya mbele uyajui. Mnaweza kuachana, mwisho wa siku utakuwa mgeni wa nani wakati umehitilafiana na nani? Na wazazi. Elishad Bashir anasema wakati ukisikiliza moyo unataka nini, usiache akili yako nyuma. Usikiliza moyo, lakini wakati huo usikilize pia na akili. Weke pia na akili yako. Henry Hugolini anasema ndio kinachoendelea kwenye maisha yangu ya mahusiano kwa sasa. Pole Henry. Leo hii nadhani baadaye mwalimu Eli akija tutamuuliza pia ili swali, si ndio? Mwalimu wetu wa saikolojia akija hapa tutamuuliza. Kwa hiyo Henry pia naomba umsikilize atakapokuja. Hii ndio maana tunaleta sasa haya kwa watu. Si unaona kumbe kuna mtu ambaye pia anapitia hii hali. Kwa hiyo nadhani hii ndio moja ya faida ya Ali. Ali popote ulipo kunywa soda moja atalipa mwenyewe. Utalipa mwenyewe. Lakini kwa sababu nyeusi kwa sababu ya kwa nini tulikuwa tunasema haya maswali tunayoulizwa, tunangependa kushirikisha watu, ni kwa sababu lengo letu ni kufundishana tu. Kwa hiyo naamini solution tutakapoipata pia kwako inaweza ika-apply, au sio Henry Hugolini? Lakini sio tu hivyo, Ligi Bugumba anasema pamoja sana. Lakini pia Flexi Silva anasema mimi naona dini sio kigezo cha kukatisha mahusiano, na of course wazazi wanajua na wanaona nani ni sawa kwako. Haijalishi iwe ni dini, uchumi. Mfano mzuri tunao Jux na Priscilla. Hawa ni dini tofauti, lakini mzazi aliona ana vigezo vyote vya kuwa na mwanae, na sasa hivi wamefunga ndoa na wanaishi vizuri tu. Maana sababu ya kuoa kwenye ndoa sio dini tu, though ni essential, ila kuna upendo na kutunzana vyema na kuwa na amani nao. Alafu hata usijali, unaweza kuwa ukawaambia wakakubali. Just talk to them kwa heshima. Yani kwa kifupi aongee na wazazi wake, amueleze kile ambacho anasema anaogopa kuambia, kile ndo akivuke kile kiunzi awaambie wazazi, alafu atasikia, si ndio? Lakini sio tu hivyo, kuna mtu anasema eti waue. Sema anacheka hata hapa, walikuwa anatania. He was not serious. Official bin Abbas anasema kwenye maisha hakikisha imani yako ndio kipaumbele chako namba 1 ukitaka uishi maisha bora duniani na ahera. Ujumbe ni mwingi kweli kweli ya amani. Kuna jumbe karibu 100 na kitu. Baadaye atakapokuja Eli naomba niendelee kusoma tena, lakini wewe pia unaweza kuendelea kututumia zaidi na zaidi. Kumbuka kwamba page yetu ni team_njia_panda. Unaweza ukaingia huko na ukatufollow. Ni community yetu. Sasa humu ndo tuna dunia yetu kabisa, si ndio? Unataka tutete tufanye nini? Basi njoo huko, tutaongea vitu vingi. Follow us, tuendelee kuzungumza mengi. Wakati tunafanya baadaye utakapokuja kusoma na ujumbe wako, mimi ninaomba sasa uturuhusu tuweze kuendelea na njia panda, ambayo kimsingi tuna wageni ambao wamekwisha fika hapa. Amani yuko hapa pia. Amani. Naam. Feedback zako tulikubaliana kwamba mwaka huu usivuke nusu tuwe tumezileta hapa. Sawa. Si ndio wewe utatafuta siku, lakini nataka hapa studio tuje tuzungumze na watu ambao walifanyaje
walipita. Usije kama unatuambia vitu vya uongo. Hilo nalo neno. Anaendelea vizuri. Kumbe mtu hayupo. Kumbe hayupo. Tuwasikilize wote ambao walipita hapa ili pia wale ambao waliwasupport pia waweze kusikia sauti za ndugu ambao waliwasupport. Sio Yes kabisa. Sasa naona umeniletea mgeni hapa. Mama yangu naona ana hema juu. Hali yake sio nzuri sana. Tutajitahidi kabisa, tutaongea naye na tutamalizana naye. Mama, shikamoo. Baza saizi. Salama, pole sana. Chapoa. Naona unahemea juu kabisa. Nipatikana. Eti nipatikana. Nikwama. Hujapatikana mama. Hii pia ni sehemu ya ibada. Ndio Najua. Unaitwa nani mamangu? Naitwa Margaret Cassian Rudisha. Margaret Cassian Rudisha. Mama, wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa kusini huko. Mtwara huko. Wewe unatokea Mtwara? Sawa. Na kwa Dar es Salaam? Hapa kwa sasa nipo Jaribu. Jaribu ni wapi? Kimansichana. Maana unakujua? Kimansichana napafahamu. Mshawahi kwenda ile siku moja. Ni mbali? Mbali kidogo. Pole sana. Nauli shilingi 5,000 kutoka Mbagala. Naona mambo. Na tangu muda wote ulikuwepo huko ama? Hapana. Naishi Vingunguti. Sawa, tunataka sasa tukufahamu Bi Margaret. Ndio. Umezaliwa mwaka gani? Mimi nimezaliwa mwaka 70. Ndio nimezaliwa. Nimekuja hapa 74 na wazazi wangu, mama yangu mzazi. Nimefika hapa sijasoma hata darasa moja. Kwa nini? Sijui mzazi wangu. Hakupeleka shule. Nipeleka shule. Na wakati ambapo ulipokuwa umekuwa sasa umegundua kama unahitaji kwenda shule, ulijaribu Sijafanya jitihada zozote kusema ukweli. Nilikuwa naona kama kitu chepesi tu, lakini sio kitu chepesi. Ni kitu kigumu, kibaya sana. Yaani afadhali upate hata darasa la 7. Kidogo afadhali. Lakini nipo tu hapa. Unaona dunia tu inapokwenda. Watu wanapotembea, wanapoishi. Basi mradi na mimi naishi. Basi bora liende, lakini siko sawa hata hilo nalo. Elimu ndio kupata, lakini ndio unakuwa. Yalikuwaje maisha baada ya kukua? Nimekuwa nikaolewa. Nimeolewa, nimepata mtoto wangu wa kwanza mwaka 90. Kwa bahati mbaya nikamkosa yule mtoto. Nikakaa mpaka 1995. Nikapata mtoto mwingine wa kike. Na mtoto huyo alikuwa ni bubu, na mpaka sasa hivi ni bubu yupo. Lakini matokeo yake akawa alivyokuwa akawa anatembea tu, nikawa nasimulia natoka narudi. Wewe kulikoni? Ananiambia mimi niko around tu. Ndio maneno yake. Ananijibu, ananionyesha kidogo kwa ishara. Niko around. Matokeo yake kaja na mimba ile ya kuitoa, na mimi sikutaka kuchangia kutoa. Akazaa mtoto yupo hapa. Tumerudi nyumbani. Alipofika nyumbani kakaa siku zake 4. Alikataa kumnyonyesha wala kukanyagwa maji. Akaondoka, akaingia mtaani kwenye biashara zake za kujiuza. Alikuwa anafanya biashara za kujiuza. Anauza mwili mpaka sasa hivi. Yupo. Lakini hana habari na mimi wala mtoto wake. Msaada mimi napata kwa watu tu wengine. Lakini kuna mdada alijitolea akanamnunulia maziwa huyo mtoto ya kopo. Kananyonya mpaka alipofika miezi 10. Yule dada akasema sasa hivi kuna changamoto zimemkuta. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tumnunulie maziwa ya ng'ombe, anyonye maziwa ya ng'ombe. Nikamwambia haya, nikakubaliana naye. Basi nikamwanzishia maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe yenyewe nikawa nanunua 500. Yamenishinda nayo. Mpaka sasa hivi mtoto ana mwaka mmoja. Uko naye wewe? Na mimi na nyonyi sasa hivi. Ulifanya jitihada za kujua baba wa mtoto ni nani? Hapana, kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo mama mtu. Sikuweza kujisumbua kwa sababu kutwa nzima
mpaka nalala, wewe ujui kalala na wanaume wangapi. Kwa hiyo sikufanya jitihada hizo, nilimwacha basi aendelee na maisha yake na hizo shughuli zake. Na baba yake, kwa maana huyo mumeo, yeye alikuwa anazungumza nini? Azungumzi chochote. Azungumzi chochote kwa sababu alimkataa siku nyingi tu. Alimkataa huyo mtoto? Kwa sababu alisema sisi ni wazalamu. Hatuwezi kupata watoto kama hao, kwetu sisi hamna kitu cha namna hiyo. Mpaka tukaachana, akaniacha mtoto bado mdogo. Nilimlea mwenyewe mpaka akakua. Kwenye kazi ndogo ndogo za mama aliishi. Kwa hiyo mimi nipo na huyo mtoto tangu changa wake mpaka sasa hivi ana mwaka mmoja. Anatembea. Lakini sasa wewe unafanya shughuli gani ili kukidhi mahitaji ya huyo mtoto? Mimi nilikuwa nafanya biashara zangu tu ndogo ndogo, kwa sababu nyumba nilikuwa naishi kulikuwa na shule ya chekechea. Kwa hiyo nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo, juisi, karanga, ubuyu, vitu kama hivyo vya watoto. Pipi hizi ndio nilikuwa nauza, ndio zinanisaidia kumhudumia na kujihudumia mimi mwenyewe. Ikatokea changamoto ya kuumwa. Changamoto hiyo ni sukari na pressure. Tangu mwaka 2021 changamoto hiyo nimeipata, sukari na pressure. Lakini nilikuwa na maintain mwenyewe, sababu nilikuwa na kliniki hapo Plan. Hapo kuna hospitali inaitwa Plan. Nilikuwa na kliniki, kila mwezi wanaenda wananicheki na dawa natumia. Lakini nimezuka changamoto nyingine ambayo ndio imenifikisha hapa. Hata mtoto kumhudumia siwezi, kwa vile nipo na dada yangu, ndio huko niko kimbilia kwa dada yangu huyo. Yeye anaishi kwa kutegemea vibarua tu hivi, na yeye hana mume. Pale tuko familia ya watu karibu 7. Wote hawa tupo kwa mtu mmoja. Mimi nilipopata changamoto nimekimbilia huko, kwa sababu ya mtoto siwezi kumbeba, siwezi chochote. Hapa nilipo. Changamoto gani ilikupata? Ulikuwa unaumwa nini? Ghafla tu siku moja nimekaa nyumbani usiku saa 3. Nikasikia kitu kama kimenikaba. Ni nini? Alafu nilimbeba mtoto, nikamshusha mtoto. Sijaamini. Nikaanza kunikaba, nguo zote nikaanza kuvua. Kavua, nilivaa kitenge nikavua, nikakitupa huko, nikabaki kama nilivyozaliwa, maana nilikuwa najiandaa kwenda kulala. Nikavua, nikatupa kitenge. Nikaanza kugarauka pale barazani kote. Padogo nikachukuliwa nikapelekwa hospitali. Hospitali wakasema eti ni pumu. Wakanichoma sindano. Ilitulia kweli. Nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi nikarudishwa nyumbani. Asubuhi ile siku ile ikaanza tena mida saa 4. Nikarudishwa tena hospitali. Hospitali nao wakasema hivyo tena. Huko nilienda hospitali ya serikali. Wakasema hiyo asma na alafu na upungufu wa damu. Wakanipa vidonge, nikarudi nyumbani. Nimeza vile vidonge kama sinywi dawa, kama simezi dawa. Jamani, hata sielewi huu ugonjwa gani, sielewi. Na hukwenda kufanya vipimo vya kina kabisa katika hospitali yoyote? Sina hela. Daktari, ukimtizama tu kwa namna upumuaji wake na hali ilivyoonekana, unapata hisia ya kujua kwamba anaweza kawa na changamoto gani, sio? Unaweza kuielezea kulingana na wewe namna. Ingawa sasa sina vithibitisho. Exactly, kwa ile appearance tu. Yes, kwa haraka ninahisi inahusiana na mfumo wa damu, hususan moyo. Na kwa sababu hata namna ambavyo ninamwona alivyotembea na nini na anavyochoka. Baadaye mtamwambia hali ya post video na kwa sababu alikuwa anashindwa kupanda hata ngazi. Lakini cha muhimu kuliko vyote, kwa sababu hapa tunavyofanya kama tunapiga ramli. Sure. Ni muhimu sana kufanya vipimo. Si ndio Amani? Sahihi. Ni muhimu mama aende hospitali. Na anaendaje? Of course ameshasema hapa kwamba changamoto kwake ni fedha. Lakini nadhani hiyo changamoto hapa leo tunaweza tukapata suluhisho.
kwa mapenzi ya Mungu. Ndio amani. Mama, hujawahi hata kwenda hospitali hata mara moja? Nilienda dispensary ndogo tu ya hapo nyumbani hapo. Na wakasemaje? Kijijini hapo. Ndo hao waliniambia damu sina. Una damu. Na alafu hiyo ni nani, hiyo pumu. Lakini tangu nimepata ile tatizo mwezi wa pili, si mtu wa kulala, mimi ni mtu wa kukaa tu. Ukilala inakuwaje? Kama mtu ananikaba nakosa hewa. Nalala mdomo wazi. Yaani mpaka kinywa chote kinakauka. Mimi nalala na maji. Ili nipate kulowanisha kinywa. Nikikaa kidogo nachukua maji na kunywa jamani. Nikikaa kidogo nachukua maji na kunywa mpaka asubuhi. Naamka mimi hata kutembea siwezi. Kwa sasa siwezi kutembea, siwezi. Hata chooni ni changamoto. Kuchuchumaa nimevimba. Miguu imevimba. Mimi jamani. Jamani, niko chini ya miguu yenu jamani. Naomba mwenye imani yake atakayeguswa jamani, anisaidie niweze kusogeza kidogo wajukuu zangu, maana na wajukuu karibuni 4 watatu hao mama hao naye stroke mguu na mkono. Naye niangalia mimi anataka huduma jamani. Pole mama. Na mjukuu mwenyewe ndio huyu hapa? Yupo hapo. Namuona. Yupo. Na amembeba nani? Maana mjukuu kabeba mtoto. Wote wajukuu zangu wote. Daktari, yule unaona yule alobebwa ndo mjukuu huyo mdogo ambaye mamake ana changamoto ya kuongea kwa maana ya bubu. Alomwachia huyo mtoto ndo kale kadogo na ukaona. Ni kakike? Anaitwa nani? Kristina, wote wanaitwa kina Kristina hao. Kristina amembeba Kristina mwenzie. Huyo naye ana changamoto zake ndo kama hivyo, ana baba. Maana we mama yao naye hayuko sawa kiakili. Kwa hiyo ninastukia tu mimba huyo kwanza. Kuna mwingine anaitwa Margaret, kuna mwingine anaitwa Modesta. Huyu Modesta na 1.5 mwaka. Wote hao wanataka huduma. Hawana baba, maana nastukia mimba na ukimuuliza asemi mimba ikaipata wapi. Basi nakubali matokeo na tunalea mimi na dada yangu, lakini hawana malezi mazuri. Ukifika tunapoishi sisi, acha vizuri hivi ninavyoongea. Nalala kwenye nyumba hata mlango haina, mtu akitoka huko anaingia tu anapojisikia. Jamani. Pole mama. Hebu tutajie namba. Mungu. Pole. 07 64 22 09 19 19 mwisho 07 64 ndio 22 09 ndio 19. Narudia 07 64 22 ndio 09 ndio 19. Ndio. Daktari? Mimi sina mengi tu ya kusema. Ni kweli mama anahitaji support sana. Mama pole sana. Na ninatamani tumchangie hela ya kutosha kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho huwa nakisemaga, amani mwezoea nakwambiaga hichi kitu. Vipimo si matibabu. Exactly. Vipimo huwa vinatueleza tu nini shida. Yeah, exactly. And then baada ya kujua nini shida, maana yake unaanza sasa matibabu. Kwa hiyo mimi ninaomba chochote ulichonacho naomba utume kwa mama moja kwa moja ili sio tu afanye vipimo, lakini pia Mungu abariki aweze pia kuanza na matibabu, kwa sababu matibabu yanahitajika hapa. Si ndio? Ni sahihi kabisa. Labda kwa sababu tumezungumza tu kwa kukisia,
labda Mungu akibariki labda wiki ijayo kama ataenda hospitali basi wiki ijayo tuweze kurudi na majibu yani nini hasa ambacho kilikuwa ni changamoto. Si ndio Ndio kabisa. Mungu wangu. Pole mama. Basi mimi nadhani hakuna ziada hapa. Nikukumbusha tu namba ni 0764 22 09 19. Kwa mnaopiga sasa hivi atapokea baada ya kitoka hapa kwa sababu bado yuko hewani. Daktari una la kuongeza? Mimi sina la kuongeza, sana tu mama, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki. Asante. Ombi liweze kutimizwa, sio? Asante. Yes, labda kama una la mwisho la kuambia Watanzania, labda uwaambie wanakusikia. Watanzania nawaomba niko chini ya miguu yenu. Nina familia inanitegemea, alafu watoto wadogo. Naomba nipate matibabu. Ninyanyuke nisimame niangalie hii familia. Kuna mtoto huyu mdogo wa mwaka mmoja. Jamani, anahitaji huduma na anahitaji msaada. Sasa hivi hanywi maziwa, hali chochote ni ugali tu, akinywa maji kama mtu mzima. Mwenyezi Mungu atakayeguswa na hili basi Mwenyezi Mungu awajalie mzidishiwe pale mlipotoa. Mwenyezi Mungu nakuomba pokea maombi yangu. Mwenyezi Mungu pokea kilio changu nakuomba. Mage mimi mzanae ndiye kumbe sie. Mwenyezi Mungu nakuomba. Naumwa jamani, naumwa. Sijawahi kulala tangu mwezi wa pili. Nimepata litatizo silali. Mimi ni mtu wa kukaa tu. Na wote sasa hivi siwezi hata kutembea. Naomba msikie kilio changu. Mungu wangu. Mungu wangu usiniache. Mungu wangu usiniache kwenye hili. Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Asante nyote Gen Z ambao tunasikilizana vizuri kabisa Njia Panda. Karibuni sana kama ndio kwanza mnafungua redio zenu. Asante kwako wewe kwa heshima kubwa kabisa ya kuhakikisha wale wote ambao wapo karibu na wewe wanaisikiliza Njia Panda, na kwa hili mimi ninakushukuru sana. Karibuni sana nyote. Tuko tayari kabisa kuanza saa hii ya pili kuelekea 10 juu ya alama ambapo tutamaliza kipindi. Baadaye kwenye afya.com kama kawaida mwalimu wetu Eli Bariki Mkumbo atakuja kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisaikolojia, lakini kubwa kuliko vyote namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa mtazamo chanya na kuitengeneza kesho bora kabisa. Na tutakuja kuzungumza naye pia kuhusiana na lile ombi la ushauri ambalo dada yetu ametuuliza. Si ndio Amani? Amani ameshauri tumuhusishe pia na mtaalamu wa saikolojia aweze kutuambia. Lakini sio tu hivyo, asante wewe ambao unatufollow kwenye page yetu ya Team Njia Panda, Team_Njia Panda. Wengi wenu tunaona mnaingia na kutuma ujumbe wenu, lakini wakati huo huo ninaomba tu nikutangazie kwamba tuna namba sasa ya WhatsApp kwa watu ambao wana visa au wana maswali. Hii ni maalum kabisa kwa maswali kama ambavyo mmekuwa mnatutumia ujumbe wa barua. Unajua kutuma barua mpaka ifike clouds pengine inaweza kaa inachukua muda mrefu sana. Lakini wewe una ombi la ushauri, unatamani ulilete Njia Panda ili tuweze kuomba wananchi waweze kutushauri kwa pamoja. Naomba utume ujumbe wako kupitia namba 0617 405 209. Hii ni WhatsApp peke yake, uweze kupata vyovyote vile. 0617 405 209. Na hii ni namba kwa ajili tu ya una jambo lako unataka ushauri. Huku ukituma mimi nipo Njia Panda na utapata msaada wote. Imekula kwako. Ile namba tunayo. Namba ya Njia Panda tunayo. Nifanue. Si ndio Ulivyosema mimi
niko njia panda ifafanue. Yani kwa mfano unataka una changamoto unayopitia, unataka labda njia panda tukutembelee, ambao ndio kimsingi ndio imekuwa ambazo namba ambazo tunazitumia siku zote ya Amani pamoja na namba ile ya Douglas, sio hii ni maalum kabisa, na hata ukituma utaona mwenye, hata ukipiga hamna mtu atapokea, kwa sababu hii ipo kwenye kompyuta moja kwa moja. Na lengo ni kwa ajili tu ya unaomba ushauri, labda unadhani kwamba kuna mahali umekwama na unahitaji ushauri, basi sisi tuna uwezo wa kupeleka kwa wataalamu ambao watafanyaje, watakusaidia kupata ushauri, ikiwemo kukuleta hapa, si ndio? Na naomba tu niseme kwamba jina litokuwa lako. Hichi kingine cha msingi sana, wala usiogope. Hata wale ambao tunawataja kwenye hizi ambazo tumekuwa tukizisema sio majina yao halisi. Privacy yako itabaki kuwa pale pale. Na ni muhimu sana ujue hilo, kwa sababu ushauri pengine ni sensitive. Kwa mfano huyu binti ambaye anaongelea swala la kwamba anampenda mwanaume wa dini nyingine, ni kitu very sensitive kwenye jamii yetu, si ndio Douglas? Yes, kwa hiyo hatuwezi tukasema tu kwamba eti tutakuwa expose huko nje, hapana. Hizo tunayotumata endi kwenye simu, nenda moja kwa moja kwenye kompyuta. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishie, unahitaji ushauri wote tuulize, si ndio? Douglas, mambo vipi? Kwema kaka. Pole kwanza na kazi. Nipo hongera. Hongera kwa kazi. Asante. Na umekuwa busy sana nje huko, una coordinate watu. Ni kweli. Sawa, lakini tukasema bwana inabidi tuje ili tuzungumze. Maana kuna mengi yanaendelea. Kuna mengi na kubwa zaidi ni kuhusiana na watoto wetu wale. Kama unafahamu, kama njia panda tuna watoto ambao tumewapeleka katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima na watoto wenye changamoto makazi. Wengine tumapeleka katika shule za boarding, kwamba na walimu wa shule zile zinachukua wanasoma pale pale, hawarudi nyumbani. Na takriban watoto 64 walikuwa sawa, ambao hao wote wamepitia kwenye njia panda. Na wengine mwaka jana walifaulu, sasa hivi tunazungumza kwa kidato cha kwanza. Lakini kuna wengine ambao wanatarajia kufanya mitihani mwezi wa 9 kesho kutwa tu, darasa la 7. Na hao wako 14 ambao wanakwenda kumaliza mwaka huu. Sasa nimekuja hapa tena kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza naweza kusema tumepwelewa katika hivi vituo vyetu. Na unakumbuka mwezi wa 12 tulifanya tukio ambalo kimsingi vilisaidia sana kusupport mahitaji mpaka kufikia hivi sasa. Toka mwezi wa 12 mahitaji yale. Sasa tumepwelewa nini? Kuna mahitaji ambayo yanahitajika hususan katika swala la chakula. Shule tunajua zimefungwa, lakini wapo watoto ambao wako kambi, ama kwa maana kwamba wale wa darasa 7 na darasa 6 na darasa la 4 huwa wanafanyaje? Ni kama vile kuna tuition maalum wanavisoma. Nafikiri wazazi na wasomi wanaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo wako kule. Sasa kwa sababu ni jamii ndogo inabaki pale, na jamii hii ni sehemu ya hawa watu, kuna mahitaji ambayo tunahitaji. Mimi kikubwa tumekuja hapa, tunahitaji kwanza tupate mchele angalau kilo 60. Tupate mchele kilo 60 ambao tunaweza tukagawanya katika vituo viwili kwa 30. Lakini pili, tukipata maharagwe, hivyo ni sahihi, maharagwe au maharage? Maharage. Haya, tutajua. Tukipata angalau na hayo kama kuanzia 20, kilo 20 au kilo 15 au kilo 10, vyovyote vile tukagawanya kwa 5. Lakini nao tukipata sukari vile vile, hata kama ni kilo 8 ama kilo ngapi, tukagawanya nayo kwa kilo 4 katika kila kituo. Pamoja na mafuta. Sasa kwenye mafuta hapa kuna mafuta ya lita, na kuna mafuta lita yanakuaga, na kuna mafuta ndoo ndogo, nafikiri inafika kwenye 40 ama 37 ndoo ndogo. Kwa hiyo tukipata ndoo ndogo au ndoo kubwa tukipata, tunaweza tukaigawanya. Lakini na mchele bei ya haraka dukani ni isiyopungua ni 2400. Upo mpaka 3000, lakini tunataka tukipata 2400 utatusaidia. Hawa ni watoto ambao kwa mikono mwetu, ni watoto ambao ni naweza kusema ni yatima na wamekosa wazazi na baba na mama, kwa hiyo wazazi wao ni sisi. Kwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza tena na Watanzania, tuone namna gani tunaweza tukapata mchele kilo 60, maharage kwa maana tupate angalau kilo 20, pamoja na sukari kilo 10 na mafuta ya kula, na tukipata na unga angalau kilo 30 nao itakuwa ni mzuri. Unga kilo 10
ni kama sasa hivi ni 14,000, kitu kama 14 hivi, na kilo 20 maana yake ni kama 38,000. Kwa hiyo tukipata kilo 30 au kilo 40 itatusaidia vile vile. Kwa hiyo sasa kwa Watanzania ambao mtakuwa mnaguswa kwa ajili hii, tunaomba tutoe maelekezo. Ni kwamba kwa sasa hivi una shilingi 2,000 yako, unaamini kabisa inaweza tukapata unga, tunaweza tukapata mchele kwa kidogo kidogo hicho utakachokuwa umekitoa, unaweza kutuma sasa hivi kupitia namba zetu zile, alafu tuone kwamba hadi mwisho wa kipindi tutakuwa tumefanikiwa kiasi gani katika yale mahitaji ambayo tunahitaji. Au utakuelekeza vile uzokapeleka vile vile. Ukapeleka pale maeneo ya Madare, pale Palace, ama kituo cha Mother of Mess pale, ukapeleka kama uko maeneo yale, peleka pale mahitaji hayo. Lakini kwa sisi wengine wote tunaomba basi kupitia namba 0769252556 07 mmoja na kuandika na mtihani 0769 252556 0769252556, kwamba unaweza kutuma chochote kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao ni yatima wanaweza kupata chakula kuanzia manake jioni hii ya leo na kesho kutwa, kwa sababu sasa hivi hawana. Kwa hiyo naamini ndugu zangu mtakuwa mmenielewa katika hilo na mtaiokoa njia panda, maana watoto ni njia panda. Kwa hiyo tunawategemea nyinyi ndugu zetu akina Shaun Wasile. Naona message imetumwa bwana mzee Peter Kimangalo, anasema anatisha vibaya mne, yeye atatoa kiasi kadhaa. Mzee Peter. Lakini wadau wengine mbalimbali, ndugu yetu Bebelwa yupo hivi siku hizi. Bebelwa amebanwa kidogo atakuwa. Kwa kimya kidogo. Leo atakuwa busy maana Marekani washafanya vitu vya ajabu kabisa. Atakuwa anatafuta taarifa ya Trump. Kwa hiyo na wadau wetu wengine wote akina Marima wote wale ambao ni team Japanda ama wale unaguswa kuwagusa watoto hawa yatima ambao wanatutegemea sisi kwa maana ya kula kwao na wanapata elimu, ndio na vituo vimewapokea, lakini ni vyema basi wanahitaji msaada wetu kwa maana wapate vyakula kuanzia hii leo na kuendelea. Na kilo 60 tunazihitaji. Ukipiga kilo 60 2500 mara 60 begani haraka hesabu mimi kwa jua kilo ngapi umesema? 60. Kilo 60 kwa 2400. Kama laki na nusu. Kwa hiyo tukipiga na maharagwe, of course tukipata 350,000 3,000 tukao tumepata kukamilisha vitu vyote. Kwa maana mchele kama kuna mtu anavyo anaweza kaleta hapa au akapeleka pale Madale au Mother of Mess pale, kwamba nimeleta kwa ajili ya watoto. Lakini kwa sisi wengine naomba tuchangie kwa namba hizi ambazo nazirudia tena ili tuweze kufanikisha mahitaji ya kula leo, kesho na vitu kama hivyo. Ni 0769 252556 0769252556. Jina litatokea Douglas Pius. Douglas Pius Ngaga. Kwa hiyo tuma na hiyo hili hata kama una shilingi 1,000 itasaidia, ni kubwa. Kuna unga hapo kilo 1 unapata hapo, si ndio? Sikiliza Douglas, hebu rudia hiyo namba. Captain Salim brother ameuliza namba 0769 252556. So ni sahihi kabisa Captain Salim, namba ni hii. Sawa. Sawa. Kwa hiyo tukisha uweke silent hapa. Wewe unajua mama teknolojia. Nashangaa yani hapa nimeingia vipi sijui. Nimeingia kenyeji. Makonde nao mtu. Makonde sio mtu, Makonde genius. Basi asante Douglas. Mimi nashukuru na tunaendelea chini. Naamini kwamba waendelea chini na naamini kabisa kwamba tutapata hichi kiasi na watoto wetu wataendelea kusoma. Uzuri ni kwamba watoto wetu wanaendelea vizuri sana na masomo. Leo sio siku ya kuleta report, lakini wanaendelea kufanya vizuri mno. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba njia panda iko mikono salama. The next few years kutakuwa kuna kina Dr. Isaac na kina Douglas wengi sana ambao watasaidia. Mwalimu Peter Mlima Hadala anasema kesho nitapeleka unga kilo 10. Asante sana mwalimu. Asante sana. Amani. Yes. Okay. Unaniruhusu mimi niendelee na njia panda? Tuendelee kama kawaida. Sawa kabisa. Maana hapa mbele yangu nipo na kijana ambaye kimsingi anasubiri tu mic iwe on alafu aanze kuzungumza ya kwake. Tutakaporejea tutamsikia hasa kulikoni, nini kimemleta hapa, na je, tuna uwezo wa kumsaidia? Usiende popote, tulia hapo. This is Crossroads 87.5
Clouds FM Shinyanga, Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Asante sana kwenu nyote ambao mnaendelea kutuma ujumbe kwenye page zetu za team_Njia Panda. Asanteni sana, kusema kweli tunashukuru sana kwa support ambao mnaendelea kuitoa, mkiendelea kutufollow kwenye page ya team_Njia Panda. Wengi naona mmekusha tuma ujumbe wenu na ninauona proper kabisa. Lakini pia asante wewe ambao umenifollow mimi kwenye page yangu ya Dr. Isaac Maro DRASAACMARO, kwa sababu tumepiga collaboration fulani ya e-link ambayo ndio tulikuwa tunaifanyia kazi leo. Tony Brea na kuona Mumi Mami Aiman, asante sana. Freddy Boy kutoka wewe hujasema umetokea wapi. Agent Juma Hussein Kim Tanange, Wilson Juma pamoja na Planted Brain Cheesy, karibu sana Njia Pandani. Engineer Ntale J, asante sana. Isaac J Mremi kama kawaida kutoka Arusha. Kutoka Mwanza Buchosa District, karibu sana Abdul Luiz. Njia Panda ndio hiyo inaendelea vizuri kabisa, lakini sio tu wewe, na kushukuru sana Coca Business. Asante pia Official Mel KTZA, bila kumsahau Official Baraka 21 na Official Kigwangala. Karibuni sana Njia Pandani. Good Chualo Ima Baba na Vai pamoja na Iliasa Designer kutoka Gongo la Mboto 88.5 Dar es Salaam. Flavor 47 Titan na kuona vizuri kabisa pamoja na Tido Mjeida, karibu sana Njia Pandani. John Mela 444 kutoka Buhongo Mwanza kule 88.1. Wewe pia unaweza kutuma ujumbe na mimi nitausoma vizuri kabisa kama kawaida, lakini kwa sasa ninaomba uniruhusu niweze kuendelea na Njia Panda kwa sababu tayari mgeni amekushafika na amekushaka na tayari anataka kuzungumza kile ambacho kimemleta hapa. Kaka, mambo vipi? Safi. Mzima wewe? Mzima, habari za shughuli? Asa sio mbaya, ongeza sauti kidogo. Au jala Sheikh? Umekula? Nimekula ndio. Basi sauti ipande kidogo, sio? Ndio. Huyu anaitwa Amani, wewe unaitwa nani? Naitwa Charles John Mwita. Charles Mwita. Ndio. Wewe ni wa Musoma? Mimi ni wa mkoa wa Mara. Ya Mara, ndio? Ndio. Sawa kabisa. Na umetoka lini Mara huko? Mara nimetoka mwaka 2020. Ulisomea kule? Nimesomea mkoa wa Mwanza. Ndio, baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha 4 nikapata ajira ni kwenye kampuni ya ulinzi ambayo ndio ilinileta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio, nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja. Hatimaye nikapata kazi nyingine, nikabadilisha kazi. Nikaanza kufanya kazi za viwandani kwa ajili ya kujipatia kipato. Ndio. Pia pale viwandani nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja. Pia nikafanikiwa kupata mke, nikaoa, na pia nikapata na mtoto. Chap. Bila kuchelewa. Hamna muda, tuko nyuma ya muda. Asante. Baadaye maisha yakaendelea, mimi na mke wangu nikiwa naendelea kufanya kazi viwandani, nikaanza kupata tatizo ambalo ni pingili za uti wa mgongo. Mgongo ukaanza kuniuma, ukaniuma mpaka ikafikia hatua nikashindwa kufanya kazi. Ikabidi niende hospitali kwa ajili kuangalia tatizo langu linalonisumbua. Wakaniambia kwamba pingili za mgongo zimepishana. Baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani, nikaendelea na huduma nyingine. Mke wangu ambaye alikuwa ananisaidia katika kazi za hapa na pale, baada ya kuona nimepata tatizo hilo, akanikimbia, akaondoka. Maana ilifikia hatua mpaka mimi mwenyewe nikashindwa kutembea. Nikinyanyuka kwa ajili ya kutembea siwezi, maana mguu mmoja ulikuwa unakamata maumivu makali sana, ambayo ilikuwa inahitajika mimi nishikwe na mtu ndo nianze kutembea. Tatizo limeenda hivyo. Kazini pale nikaachishwa, maana nilikuwa nafanya kazi bila mkataba kama kibarua. Nikaanza kuishi maisha ya shida. Majirani zangu ndo wakawa wanakuja kunisaidia, wananiletea chakula. Hivyo. Pesa kwenda hospitalini hakuna. Nikaendelea kukaa nyumbani hivyo. Majirani wanaleta chakula. Sina sehemu nyingine niloshikilia, ndugu zangu na wenyewe hawana uwezo. Nikapata msaada. Jirani mmoja alijitokeza akanipeleka hospitalini Amana. Nimeenda hospitalini, wamenitibu, wakasema wewe tatizo lako hili inabidi uende Muhimbili. Maana kwa jinsi tunavyoona hizi pingili inabidi uende Muhimbili. Bwana,
nikaanza kuhudumia Muhimbili. Muhimbili nimeenda, wakaniambia kwamba we bwana, inabidi ufanyiwe MRI tujue kwamba ni shida gani, maana kwa jinsi tunavyoona hizo pingili hatuwezi kukuhudumia bila kufanya kipimo cha MRI. Aliyenipeleka Muhimbili mwenyewe alikuwa hana uwezo wake ulikuwa ni mdogo, ikabidi matibabu yakakomea pale pale. Nikawa sina tena msaada. Nimehangaika hapa na pale kwa ajili ya kutafuta msaada hapana. Lakini akajitokeza tajiri mmoja ambaye nilimfanyia kazi. Nikamuelezea, nikamwambia bosi, hiki na hiki mimi naumwa na changamoto hivi, sina hela ya kipimo. Akawa amejitokeza akanilipia hicho kipimo cha MRI. Hatimaye nikakifanya. Tatizo likaonekana. Hivyo sasa mimi nimeandikiwa kwamba nihudhurie kliniki, mazoezi pamoja na kupata madawa mengine na matibabu mengine. Tajiri nikamuelekeza, nikamwambia nimeambiwa hivi hospitalini, lakini akasema bwana, wewe kwa sasa hivi sio mfanyakazi wangu, mimi uwezo wangu umeishia hapa. Kama ni kipimo nimekulipia, tafuta njia nyingine ambayo itakusaidia. Mimi baada ya kuona hivyo ndo nikaona nije katika kipindi hiki cha Njia Panda ili niongee na Watanzania, niweze kuona kama naweza nikachangiwa kwa chochote ili nikaendeleza na matibabu. Maana hata hivi ninavyoongea kukaa kwangu ni shida, hata kusimama ni shida. Napata maumivu makali sana na sina hata mtu anayenisaidia. Ndio maana nimekuja kuongea na Watanzania, yeyote atakayeguswa na swala hili aweze kunisaidia kwa chochote, kwa maana sina namna na sina njia nyingine. Hili ndio chaguo ambalo nimeona. Naombeni msaada wenu. Pole sana. Asante. Sawa. Hivyo unajua ni kiasi gani ambacho labda ndio kinatakiwa? Inahitajika kama 400,000 hivi ili kumaliza tatizo hilo. Sawa. Na kwa mtu ambaye atakuwa na hicho kiasi au na kiasi chochote anataka akutumie, anakupataje? Kwa hapa simu sina, ila nina line tu. Mimi ombi langu ningeomba watumie namba ya hapa studio. Na namba ambayo tunatumia kwenye kipindi. Ndio. Aha. Amani. Tafani ni namba ni 0714 22 99 91 07 14 22 99 91. Jina litakojitokeza Amani. Sawa. Lakini wakati huo tuna shukrani. Douglas, una jambo? Tuna jambo kidogo. Mwalimu mzee wetu Peter Kimangano. Kuna yule mama ambaye alikuwa ametoka hapa na watoto yule. Of course mzee Peter huko ametoa ya mahitaji ya chakula. Ndio. Kwa wale watoto, lakini ametoa tena kiasi cha 100,000 kwa ajili ya kumpatia yule mama ambaye ametoka hapa. Sasa ametumia namba hii. Hii kwako. Hii ambayo tumesema kwa ajili maalum kwa ajili ya chakula cha watoto. Mungu ambariki sana. Kwa hiyo sasa tuiweke sawa hiyo alivyonipigia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwalimu. Inakuwaje sana mwalimu? Wewe mwalimu Peter Kimangano, mzee wa Goba. Kabisa. Sawa Amani. Na wewe kwani una message kwako? Hapana. Asante. Nikumbushe tu namba kwa ajili ya kumchangia ndugu yetu ambaye anasikika sasa hivi ni 07 14 22 99 91. Rudia tena. 07 14 22 99 91. Jina ni lile Amani. Okay, sasa
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa tunapokea simu, sio? Yeah, of course. Labda ningemruhusu mkubwa hapa. Labda kama ana neno la mwisho la kuambia Watanzania, karibu. Asante. Mimi ningependa kuambia Watanzania kwamba kwa kweli majaribu haya ninayoyapata sio kwamba nilipenda. Hivyo kwa yoyote ambaye ameguswa na hili, bila kujali dini wala kabila wala nini, naomba mchango wake. Asante. Asante sana. Basi Amani, mimi nadhani kwamba tukapokee tu simu. Niachie tu huyo aliyopo, mwingine nitakaporejea nitakuja kuzungumza naye, au sio? Sawa kabisa. Njia pande inaendelea vizuri kabisa na mgeni wa tatu hapa anakuja kuzungumza naye hivi punde tu, lakini kabla yake naomba tu nikwambie Africom leo hii pia tutaendelea kuzungumza na mwalimu wetu, coach wetu Elibariki Mkumbo. Yuko hapa tayari, amekushafika, na leo tutazungumza naye vitu vingi tu hapa kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukarudi kwenye njia za kuushindi. Tunawezaje kuleta energy yetu ikaenda kwenye winning, zaidi ya kuendelea kupoteza mapambano. Tutakuja kuzungumza naye baadaye. Unataka kujua siri za ushindi? Basi mwalimu Elibariki Mkumbo yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi kuhusiana na ways to get to the winning. Tutakaporejea moja kwa moja tutaendelea na njia panda yetu. Kama nilivyokuambia, mgeni yuko hapa tayari kwa ajili ya kuzungumza nasi na kile ambacho amejiandaa kuzungumza nasi nacho anacho. Usiende popote. This is Crossroads. Njia panda na Dr. Isaac Maro. Asante sana nyote ambao tunasikilizana vizuri kabisa kupitia njia panda ambayo inakujia moja kwa moja kutoka 88.5 MHz Mikocheni. Barabara inaitwa Kanisani, hapa ndipo tulipo, na mjengo unaitwa mjengo wa Clouds. Karibu sana hapa. Tunaendelea kufanya kazi yetu mpaka itakapofika 10 juu ya alama, ambapo ndugu zetu On Point watafuata na kuendelea kukuletea burudani pamoja na elimu mbalimbali. La kwa sasa ninaomba nimkaribishe mgeni wangu mwingine ambaye naye amekwishafika hapa tayari kuzungumza nasi kuhusiana na jambo lake. Ni lipi? Yeye yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi. Mambo vipi brother? Salama sana. Mzima wewe? Namshukuru Mungu kiasi. Naona umevaa t-shirt ya Bayern Munich. Unaipenda Bayern Munich wewe? Chama langu. Ndo chama lako Kwa hiyo mko vizuri? Ila nyinyi mko vizuri. Maana Bundesliga kama mnaibeba kila siku hivi. Sisi tunabaya. Juzi mmemchabanga mtu goli nyingi kweli. Karibu sana. Asante. Kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Abdullah Said Mngulu. Abdullah Said Mngulu. Aha, unatokea wapi Dar es Salaam hii? Dar es Salaam natokea Manzese. Ndio unapoishi hapa? Nilipofikia. Aha, kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa wapi? Nyumbani ni Tanga. Na kwa hiyo miaka yote kwa unaishi Tanga? Hapana, kwa sababu kutoka changamoto ndo nikapo Manzese, lakini nilipo Kimara kidogo ni changamoto yangu kidogo nipo Manzese. Kimara kubwa. Kimara Matosa. Kuna kama Matosa. Matosa. Tangu wakati gani? Toka mwaka jana. Mwaka jana. Kabla hapo ulikuwa Tanga? Kabla hapo nilikuwa Chalinze. Kwa Tanga umetoka lini? Tanga nimetoka kidogo muda, lakini sijua harakati za kutafuta maisha hapa na pale, kwa nikapo Chalinze pale, lakini nyumbani ni Tanga, wilaya Handeni. Kijiji wana kutoka Handeni. Sawa kabisa. Na kwa hiyo ukawa unaishi Chalinze. Chalinze kwa unafanya shughuli gani? Chalinze pale nilikuwa kama nalima tu, kwa sababu pale Chalinze alikuwepo babu yangu mzaa mama. Nikawa nimeenda pale kwake kwa ajili ya kulima. Alikuwa nimesikia eneo kilimo hicho futa kinalipalipa kidogo, sema mimi kapambana pambani kidogo. Kwa hiyo nilipofika pale nikalima. Kwa kulima pale ndo sikupata chochote, kwa sababu ilikuwa sina chochote cha kusema kwamba bana, kwa sababu kilimo nacho kinahitaji mtaji, kumwagilia dawa na nini. Kwa nilivyovuna sikupata kitu chochote kingi. Kwa nikasema rafiki yangu anipigia simu nije Dar es Salaam, kuna kazi za ujenzi kusaidia fundi. Kwa nikaja maeneo ya Kimara, ndo nikawa nipo kule maeneo ya Matosa, nikawa nipo nao rafiki yangu kule, kwa tunafanya kazi za kusaidia fundi. Lakini pia ikapelekea tuna kazi moja ambayo ilikuja kufanya maeneo ya hapa Kijitonyama, kazi ya ujenzi. Tumefanya kazi ile pale, kabla inakaribia mwisho kumalizika nikapata changamoto ya kusikia maumivu maeneo ya mbavu zikazi zinanibana, zikazi zinaniuma sana. Kwa hiyo nikana namwambia rafiki yangu, bana mimi mbavu zinaniuma, usiku napata shida kulala. Akasema labda kwa sababu ya kazi zetu hizi wewe nenda duka la madawa kachukue tu dawa utumie.
Kwa nikatumia na meza zile dawa kweli kidogo zinanisaidia kupunguza maumivu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda napata changamoto. Mara kidogo mkono kwenye bega unapasua. Yaani unauma kwa ndani kwenye mfupa. Nikamuuliza rafiki yangu akasema wewe itakuwa tu kazi zetu hizi, wewe chukua tu mafuta ya mzaituni ukichua hapo kidogo unaweza kujisikia vizuri. Basi kwa tunafanya vile kazi, lakini baadaye nikaa napoteza mpaka hamu ya kula. Yaani ile chakula kikipikwa nikasijisikii vizuri, yani hivyo ikawa inaenda hivyo, lakini ikajikuta muda mwingine ikawa napambana tu hivyo kwa sababu maumivu yalikuwa ni makali kidogo, napungua nikitumia dawa za maumivu. Kwa baada hapo tukamaliza ile kazi tukarudi Kimara. Kurudi Kimara rafiki yangu akapata tena kazi maeneo ya Vikindu ndani Malela huko. Akanambia twende kwa sababu kule kazi ipo na kama nisikia vizuri ndio tukapambane. Kusema kweli ilipofika pale tumeanza, walikuwa wanapiga zege mkanda wa juu. Na mimi pale nilipofika nikawa tunasuka nondo kwa ajili ya kumwaga zege. Lakini nilipofika pale tulimsuka nondo siku ile, lakini usiku nilivyolala nikaa nasikia maumivu makali. Sasa maumivu yakawa na bana mbavu zote. Umeona, kana bana mbavu zote, tumbo likawa linaniuma hatari. Umeona, sasa alikufika pale tena ndio nikanamuelezea mimi siwezi kulala, shida nini? Akaambia basi takwambia ni maumivu yale. Kachukue tu dawa za kupunguza maumivu. Nikaambia lakini mimi tumbo langu naona limevimba kwa huku juu, shida nini? Akasema ila muda itakuwa bandama, labda kama linazingua nini. Akasema mimi sijui kwa sababu tumbo kana niuma. Nikafika kati yani ile maumivu. Sasa asubuhi nikasema labda kama niko vizuri sasa nikafanya kazi. Sasa ile kubeba kindoo kupeleka kumpandishia kindoo cha ndege juu, nikashindwa kile kindoo nikakitupa chini. Kutupa chini nikalala chini, maumivu makali, yani siwezi. Yani hata kusimama hivi wala kutembea siwezi. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu kwenye mchanga pale ambapo tumekia mchanga, anifanyie tu ile spade pale chepe ile au tawanye ile mchanga afu nilale pale chini kwenye ile baridi kama nitajisikia vizuri. Kwa hiyo fika pale maumivu yalikuwa ni makali, lakini baada ya hapo akaniambia basi hii itakuwa ni tatizo kubwa sana, twende hospitali. Tukatoka ile siku ile tukatoka kule, tukaambia mafundi wenzetu sisi tunatoka tuende hospitali. Kaja pale Manzese, Sante Monica pale pana hospitali Manzese. Fika pale nikawaelezea tatizo pale kwa mimi nasikia 1 2 3, kama nasikia maumivu tumboni na maumivu zinanibana na maumivu nasikia makali sana. Kwa hiyo akanichukua vipimo vya damu na pia akanichukua na vipimo vya kupima tumbo. Kweli kwenye tumbo kwa tukaenda kupimwa. Baadaye ile daktari akaniambia bwana, ninaona kwenye ini lako kuna uvimbe. Basi pale tukapewa ile majibu tukarudi. Maana sasa nyumbani kule kwa hakuna watu tena, tulikuwa turudi site kule kwa ajili ya kwenda kurudisha yale majibu ambayo tuliyopata kwa wale ambao mafundi ambao walikuwa nao kule kwa ajili tujue tunafanyaje. Basi hapo ikatokea tena tukarudi kule nikamwambia bwana majibu yametokea haya. Basi nikampigia mzee simu alipo kijijini, akaniambia pole lakini usiwaze sana kwa sababu vitu vya kawaida. Mimi nikasema sawa. Lakini baadaye sasa mzee akawasiliana na watu ambao anafahamiana nao huko mjini. Akaambia maana mtoto anaumwa huko. Kwa hiyo sijui shida ni nini, lakini akasema kwamba ini limevimba. Kwa hiyo watu wakasema huyo hatumii pombe wala hafanyi hichi, kwa nini ini livimbe? Kwa akasema basi sisi hatuamini, acha tumpeleke hospitali tena. Wakanipeleka hospitali ambayo ipo Palestina ambayo Sinza. Kufika pale nikapimwa tena kipimo cha tumbo na vipimo vya damu, lakini baadaye akaniambia madaktari pale akasema waona wewe hauna shida, ini liko vizuri, figo ziko vizuri, lakini tunapoona hivyo ni vidonda vya tumbo. Basi pale kwa sababu maumivu yalikuwa ni makali na kuinukia hivi ilikuwa siwezi kutembea, wakanichoma sindano kupunguza maumivu pale. Kwa kidogo ngani natembea kidogo vizuri, lakini wakanipa zile dawa za vidonda vya tumbo. Ndivyo kwa kadri ninavyozidi kuzimeza ndio ikawa zinanizidisha yani maumivu zaidi ya pale ninapokuwa najisikia. Kwa ulivyoona ile hali inazidi kwenda na dozi nishamaliza lakini bado sipati unafuu. Basi nikamwambia mzee mimi narudi nyumbani kwanza kuja kuangalia kushida ni nini maana sielewi. Na huku sasa wenzangu wote wanatoka wanaenda kazini na huku sina mtu wote kukaa hapa nyumbani. Kwa ndio nikarudi Tanga. Kurudi Tanga kwa mpaka nyumbani kila mtu akanishangaa. Kwa matatizo yamekuanza lini? Mbona umeshabadilika yani rangi umepungua sana. Yani rangi kukonda yani mtu kama anasema una damu bado tukuelewe. Yani kila mtu akawa anaongea kwake.
au umepigana na mtu sijui na nikamwambia hapana mimi sijapigana na mtu, sema tu ni maumivu kama asubuhi nimelala, siku ile nilivyoenda nimelala, siku ya pili ilikuwa ni siku ya weekend, sikwenda hospitali. Kwa siku ya tatu Jumatatu ndo akanipeleka hospitali ambayo ipo wilaya ya Korogwe, ambayo Magunga, wilaya ya Korogwe. Kwa nilipofika pale wakanipeleka tena kwenye vipimo vya tumbo kupima pale, wakaniambia wewe una uvimbe kwenye ini, lakini hapo sisi tutakupa transfer ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo tukatoka kule tena tukaja Muhimbili, lakini kuja Muhimbili huku mzee akasiana kuna mtu ambaye yupo kijiji kimoja ambapo mzee na wenyewe afahamiana, ambaye kama mzee mpaka sasa hivi nipo hapo. Kwa hiyo mama akaambia mtoto anakuja huko, lakini naomba unisaidie kumstiri kwa sababu anaenda huko Muhimbili. Basi bwana yule mama akatupokea, tukaja hapa akatupokea. Ilikuwa ni siku ya Christmas ambayo ni mwezi wa 12 25. Tukaenda asubuhi Muhimbili, tukapokelewa, tukapewa, tukafanywa vipimo. Baadaye nikaambiwa vipimo vyako utaanza kuvipata siku ya clinic utakayoenda hospitali. Tarehe 20 ambayo nilipangiwa ya kwenda hospitali kule clinic ambayo jengo jipya. Basi ile tarehe ikafika, tukapo Manzese pale tarehe ile ikafika. Tukaenda kule hospitali kwenye wanaohusiana masuala ya ini, ndo wakaniambia kwamba sisi hapa tunaona shida, hatujui shida ni nini, kwa sababu hii kipimo kimeonyesha kwamba una uvimbe kwenye ini, lakini hatujui kwamba kuna shida gani kwenye huu uvimbe. Lakini upo. Lakini uvimbe upo. Kwa hiyo akaniambia bana, hapa tutakupangia kwanza ukapime vipimo kama ina tatu. Aliniambia kwamba nikapime homa ya ini na kipimo cha mwili mzima kile. Kwa hiyo ndo nikapelekwa kwenda kupima kipimo kile cha mwili mzima, lakini homa ya ini kwa siku ile sikupima kwa sababu kutokana na gharama ambayo ilikuwa imejitokeza pale. Kwa hiyo tukapima tu kipimo, nikaambiwa tarehe 10 nirudi tena hospitali kwenda kupokea majibu. Kwa hiyo nilipofika pale tena tukarudi, daktari akaniambia mbona haukupima hichi kipimo cha homa ya ini, lakini hapa kwenye hiki kipimo kikubwa kimeonyesha kwamba wewe una changamoto, ili ini linaweka uvimbe lakini linaashiria ndani wake kuna saratani. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba una saratani kwenye kile kitengo cha ini. Akaniambia sisi hatuwezi kubaki na wewe hapa, tutakupeleka katika kwenye kitengo ambacho husiana na saratani pale Muhimbili. Huyo mwatikio muende pale mkaulizie simu ambayo wanapatikana madaktari pale kliniki kwamba anahusiana na masuala ya saratani, ili muweze kwenda kuangalia process zinaendaje hapo. Kwa hiyo tukaenda pale tukakutana na nesi, tukaelekezwa, tukaomba tarehe ile siku tuenda pale, tukaambia bana labda kesho ndo turudi. Tukarudi pale hospitalini kesho, tukarudi tena hospitalini kesho, tutaenda kukutana na daktari ambaye anahusiana na masuala ya saratani. Kwa hiyo hapo ndo zikaanza process kwa ajili ya matibabu, lakini vile vile sikupima kifua kini, wakanipeleka tena kwenda kupima hicho kipimo cha homa ya ini. Vile wakanipeleka tena nikapime kifua kwa sababu maumivu nilikuwa napata sana kifuani. Hata hapa nilipokuwa sasa hivi nasikia maumivu tu kwamba hata nikikaa kwa muda mrefu yani sisikii vizuri. Lakini wakanipeleka kwenye, baada ya kupima hivyo vipimo, wakaniambia tena kwamba baadhi ya mapafu yako yameenda kuwa na mchubuko kidogo. Kwa ndo maana muda mwingine unakuta maumivu makali ambavu, na muda mwingine kana nashindwa kupumua, na napumua kama ninapumua na mdomo, kwa sababu kutokana na jinsi ilivyokuwa imebana na tumbo likawa likubwa, ini lilikuwa limevimba kwa juu kabisa. Basi hapo ndo nikaanzishwa matibabu ya kuhudhuria kemo. Nikaambia bwana utapata mizunguko 10 ya kemo. Ndio nikaanzishwa mizunguko ile ya kemo mpaka nikamaliza mizunguko ile ya kemo. Lakini hapo mzee wangu alikuwa anapambana kijijini, alifanya jitihada za kuuza baadhi ya mashamba ambayo alikuwa nazo na mashamba ambayo alikuwa tutumia kwa ajili ya kilimo, lakini ndio hivyo mzee kauza kwa sababu ya kutetea maisha yangu pia. Lakini ikafika wakati tushamaliza mpaka ile mizunguko ya kemo. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye kutumia vidonge ambao kila siku na kuhudhuria kliniki. Kwa hiyo kliniki zile nahudhuria kila baada ya kliniki, lakini pia kuna dawa ambazo kila siku natakiwa nikienda kule kliniki nizipate, ambazo kila siku natumia. Na sasa hivi kila kliniki nikifika pale natakiwa kwa siku, kwa mwezi ambao nitakapopangiwa kwenda pale kliniki natakiwa niwe na 700,000. Na kwa sasa hivi mzee wangu kachoka, yani hana cha kufanya tena.
tushauza kila kitu, kashapambana kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa Tanzania wote wanaonisikiliza sasa hivi kwenye media, kwamba nahitajika kufanya kliniki kila baada ya mwezi na kupata dawa, na matibabu yangu hayawezi kuisha leo wala kesho. Ni ya kuhudhuria na kukaa karibu na hospitali kwa ajili ya kupata ushauri zaidi. Inonisumbua ni saratani ya ini, na mimi bado ni kijana mdogo mwenye miaka 28. Naomba Tanzania wenzangu waweze kunisaidia. Pole sana mdogo wangu. Kwa mtu ambaye atataka akusaidia na kupataje? Namba yangu ya simu ninayo. Unaweza kututajia? Namba yangu ni 0652 64 08 05. Hebu rudia tena. Namba yangu ni 0652 64 08 05. Rudia tena taratibu. Namba yangu ni 06 06 52 52 64 64 08 08 05. 05. Narudia 06 06 52 52 64 64 08 08 05. 05. Jina natokea nani? Abdillahi Said Mngolo. Asante sana Abdillah. Mimi sana tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu abariki ombi lako na aliridhie upate support, sawa? Amina. Ili uweze kujitibu, uweze kurejea kwenye mapambano. Ndio. Ulisema una mtoto au watoto? Hapana, mimi sina mtoto, bado sijaoa. Una mtoto Haya. Basi Mungu akubariki mdogo wangu, sawa? Amina. Haya. Basi Amani. Yes sir. Una la kuongezea? Mungu atende miujiza kwa wale wanaotusikiliza na iwaguse mifuko yao. Miujiza hiyo wasaidie watu wetu ambao wametufikia hapa kama kawaida, si ndio Yes. Sawa. Basi tutakaporejea tutakuja sasa kuzungumza na Elibariki, si ndio Mkumbo, muda wetu umekwisha. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anataka niongee naye, sio? Hapana. Hapana basi tutazungumza. Sawa. Basi mimi nitakaporejea tutakuja kuzungumza sasa mambo ya tunafanyaje sasa kurejesha energy, lakini sio tu hivyo, tutasoma pia ujumbe wako kuhusiana na ule ushauri kutoka kwa yule binti wa miaka 27 ambaye anasema ameishiwa power. Na sasa hivi naitwa Isaac Maro and this is Crossroads. Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Asante sana kwenu nyote Gen Z ambao mnaendelea kutusupport Njia Panda kwa namna zote ambazo mnatusupport kwa kufollow pages za kwangu mimi Dr. Isaac Maro DRISAACMARO kwenye Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tupo. Shukrani sana kwenu nyote. Lakini pia asante sana kwa wewe ambao unafollow page yetu exclusive ya Njia Panda ambayo ni team_Njia Panda, ambayo kimsingi tunakushukuruni sana kwa sababu kiukweli kabisa tunaona kila siku page inaendelea kukua kwa support yenu na tunasema asante sana. Sasa leo kama ulivyosikia mwanzo, ilikuwa leo tunajaribu pia kurudi kwenye lile ombi la ushauri ambalo lilikuwa limetumwa na binti yule wa miaka 27, si ndio Kama umesahau basi mimi nitakukumbusha tu, kwa sababu kikubwa ni kwamba nilikuwa natamani pia mwalimu wetu Elibariki Mkumbo na pia aweze kusikia ili swali, kwa sababu hili ombi linahitaji pia ushauri wa kisaikolojia kama ambavyo wengi mmeshauri. Na huu ni ujumbe ambao tulipost wiki iliyopita. Alipost mdogo wangu Ali ambaye ndo ana manage the page, akasema naomba ushauri, wazazi wangu hawampendi mchumba wangu kwa sababu ya dini. Na kikubwa alichosema ni kwamba mimi ni msichana wa miaka 27, nimelelewa kwenye familia ya dini yenye imani ya Kiislamu na hadi leo bado ninawajali sana wazazi wangu na mafunzo yao. Tatizo langu ni moja tu, nipo kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanaume ambaye si Muislam. Tumekuwa pamoja kwa takriban miaka 3 sasa. Ni mtu mwema, ananiheshimu, ananisaidia hata kwa hali na mali, na amekuwa bega kwa bega nami kwenye magumu yangu. Lakini kila ninapojaribu kumtambulisha kwa wazazi wangu, kwa familia yangu, nashindwa. Najua hawatakubali. Tayari wameanza kuniambia wanataka kunipangia mchumba anayefaa. Kila siku napambana na nafsi yangu. Upande mmoja najua huyu mwanaume ni zawadi kike kwangu, upande mwingine naona huenda nikavunja moyo wa wazazi wangu ambao wanamenilea kwa upendo. Naumia kila usiku, najiuliza nifanye maamuzi kwa ajili ya moyo wangu au kwa ajili ya familia yangu. Niendelee na mtu ninayempenda hata kama tutakosa baraka ya wazazi.
au nimwache kwa ajili ya utulivu wa kifamilia halafu niishi maisha nusu tu moyoni? Hilo ndio lilikuwa swali lake, na hapa nina ujumbe wa takriban watu 84 ambao wametuma ujumbe zao za kujaribu kutoa ushauri wao, na nimejaribu kusoma, lakini kwa sababu ya interest ya muda nitakisema naweza kusoma tena hapa, tunaweza tukawa tumekosa kumsikiliza mwalimu wetu. Mwalimu Elibariki. Naam. Mzima wewe? Mimi niko vizuri, habari ya wewe? Asante, namshukuru Mungu sana. Za kwako? Asante, njema kabisa, habari ya wewe? Za familia? Amani kabisa. Tuko vizuri. Safi kabisa. Kila waga nasemaga natamanigi tuendelee tukuongea, lakini mwisho nakumbuka kwamba kuna mtu pengine ndo mara ya kwanza anasikia kuhusu mwalimu wetu huyu. Kwa hiyo ni vema pia ujitambulishe Sheikh. Nashukuru Sheikh. Karibu. Asante. Mimi ni Elibariki Mkumbo kama ambavyo umesema. Elibariki Mkumbo ni mwanasaikolojia, therapist ni tabibu wa hisia na sijui tuwekeje Kiswahili, lakini ni mtu ambaye anawasaidia watu kuvuka kwenye changamoto ngumu za kihisia, depression, na kwa nafanya mambo ya counseling, nafundisha na vitu vingine, na inafundisha pia, nasaidia watu pia kupona changamoto nyingi sana kupitia ufahamu haya mambo ya energy kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa ujumla na share na watu mbinu mbalimbali za kunyanyua ile nguvu yako ya ndani, kuongeza ufahamu wako na kuweza kuvuka zile nyakati ngumu, zile njia panda za kimaisha. Njia panda za kimaisha ambazo wote tunazipitia. Hakika kila siku. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kusema bana mimi nimeshatatua changamoto zangu zote. Huyo mtu hayupo. Au yupo? Hayupo. Kila siku unavuka moja inakuintroduce kwenye nyingine na mchakato unaendelea hivyo hivyo. Sawa. Naomba tuingie moja kwa moja kwenye dimbwi hili ambalo kwanza kabisa najua umepanga cha kwako, lakini tutazungumza. Ila kwa kuanzia nimesoma barua ambayo ni ya binti ametuma. Na in short ni binti ambaye yupo njia panda. Yupo kwenye mahusiano ambayo yeye anayaona kabisa ni sahihi kwake, lakini kwa mujibu wa desturi na mazingira na tamaduni zetu kuna mtu alisemaga huwa labda tu tungekuwa tunaishi sehemu nyingine, lakini kwa vile tunaishi Tanzania tujue tu kwamba mahusiano yetu si yetu. Yani kuna vitu vingi, moving parts ziko nyingi sana ambazo zinaamua either tuwe kwenye mahusiano ama la. Kwanza ni dini, lakini pili ni wazazi. Sasa yeye yupo kwenye hii aliyopo, changamoto aliyopo inahusisha sehemu zote mbili. Ana mahusiano na mtu wa dini tofauti na anaogopa kwamba familia haiwezi ikakubali, lakini wakati huo anatamani familia ikubali na aendelee naye, lakini anaona, yani kwa kifupi swali lake ni kwamba je, aendelee na huyo mtu au amwache ili aridhishe familia yake. Nikasema hili swali naomba tu nimsubiri mwalimu aje. Hii ni njia panda fulani ngumu. Ni rahisi sana kushauri, lakini wakati fulani kuiishi ni ngumu ukiwa kwenye hiyo situation. Na kanuni ni moja tu, mimi nataka kurahisisha kitu hapa. Sitaki kukuambia uende kushoto au kulia, lakini kwenye kanuni na mambo ya energy tunavyojifunza hapa, kanuni kubwa ni simamia kwenye kuwa authentic. Simamia kwenye kile kinachogusa moyo wako kwa kina zaidi, ambacho unaona kina nguvu zaidi kwako, ambacho kina nguvu zaidi kwako, kwa sababu kumbuka moyo wa mtu ndio generator la energy yote. Kwa hiyo kile kinachogusa hisia zako kwa kina zaidi, tafuta namna ya kukisimamia. Kwa maana ya kwamba kama unaamini kwamba pamoja na tofauti za kidini, pamoja na mtazamo tofauti wa wazazi, lakini mimi deep down moyoni mwangu nafikiri huyu mtu anaamsha hisia zangu za ndani na ndio safari, na huna doubt nyingine yoyote, nadhani simama hapo. Lakini kama unadhani kwamba kuheshimu wazazi kwangu ndio kitu cha muhimu kuliko yote, simamia hicho. Kama unaamini kwamba hata kama wazazi wangekuwa waelewe, lakini mimi kiimani nataka kusimamia kwenye hicho, hapa sitaki kuongelea mtu au situation, nataka kukuweka katika msingi ambao utazalisha mawimbi makubwa ya energy ndani yako. Kwa hiyo kama unadhani huyu kaka kwangu nafikiri nimefika na sina ishara nyingine yoyote zaidi ya vitu vingine, then
tunazo mifano mingi sana. Hekima inaweza kutumika kuongea na watu wakubwa, na watu wengine wanaweza kuongea na wazazi. Ni kitu kinachowezekana, na kwa sasa hivi sio kitu cha ajabu kabisa. Kila mtu anaweza akabaki na imani yake, mkatengeneza muunganiko ambao kila haudisturb imani zenu, na maisha mengine yakaendelea. Lakini kama unaona nguvu yangu kubwa ipo kwenye kuheshimu wazazi zaidi, au basi ukienda kinyume na hicho itakusumbua, kwa maana ya mitetemo yako itakuwa kwenye hatia muda wote na itakuletea shida. Sawa. Hujatupa jibu, lakini umeshatupa jibu. Yes. Utaki lawama. Kwa hiyo angalie ndani mwake, kwa hiyo ajipekue na aone, lakini kwa maelezo yake kabisa anavyoeleza unaona kabisa moyo wake umefika kwa huyu bwana. Na kwa mimi ningesema kama hivyo unachoandika ndicho unachokifeel ndani yako, tafuta namna na michakato mbalimbali kuhusisha watu tofauti tofauti. Hayo mengine ninaamini kabisa yanawezekana. Umeleta kitu kingine, kuhusisha watu. Yes. Kuna hiyo ni mimi personal. Yes. Kuna wakati nilikuwa ninatakiwa nifanye uamuzi fulani ambao mimi nilikuwa nimekwisha amua, lakini nikaona nihusishe watu kunisaidia kwenye kuamua, wakanichanganya kabisa. Nikaishia kufanya uamuzi ambao hatua mbili mbele nikaona nikarudi of course kwenye uamuzi original, lakini ni somo nililojifunza ni kwamba pengine nilitakiwa tu niamue mwenyewe. Sijui yes, sasa kwenye ni kweli kuna nyakati ambazo ukishaamua umeamua wewe na huhitaji opinion ya mtu mwingine yoyote, lakini kuna wakati pia unaweza kuwa na watu unaowaamini ambao unaamini wanaweza kukushauri ukiwa neutral. Na hapa sasa ndo pana umakini. Kusema usiombe ushauri kabisa sio sahihi, lakini kwa nani na kwa stage gani ya jambo lako, hiyo nao inahitaji hekima fulani hivi. Kwa hiyo sio rahisi sana kuchora mstari mmoja, lakini nakuelewa zipo situations ambazo unafanya na huhitaji opinion nyingine yoyote. Sawa. Yes. Hilo lilikuwa swali langu. Yes. Leo tumekuja na nini? Wiki iliyopita tumeongea kwamba kuwa kwenye moja ya vitu vinashusha energy yetu ni kuwa kwenye hii tunaita victim mindset. Kuwa katika ule mtazamo wa kuonewa, yes, mtazamo hasi. Na mtazamo hasi ni mtazamo gani? Ni wale watu ambao muda wote wao mitazamo yao ni kuamini tu kwamba yeye yuko kwenye kublame, kulalamika, kulalamikia watu wengine, hajai kuchukua responsibility kwamba mimi ndio nahusika na hiki kitu au maisha yangu ni responsibility yangu. Ni wale watu ambao wanaamini siku zote kwamba mimi, ana mitazamo ile kwamba hamna kitu naweza kufanya, maisha yenyewe ndio yako hivi hivi, powerlessness. Ipo kwenye hiyo mindset ya kwamba ndio hivi nitafanyaje, ndio hivi. Hizo mindset za hivyo ni wale watu ambao muda wote wana chronic complaining, wanalalamika kupita kiasi, muda wote analalamika, kwenye focus yake ipo kwenye problems zaidi kuliko solutions. Wale watu ambao muda wote wanatumia story zao kutaka kuonewa huruma. Yani kukutana na wewe atakupigia story, atakuza matatizo yake ili they want to be, wanataka kuonekana tu wana shida kubwa zaidi. Ni watu wagumu kufanya mabadiliko, muda wote anajisemea, yuko kwenye ile negative talk, mimi sina bahati kwenye maisha yangu, mimi naonewaga tu na watu. Mitazamo ya namna hii yote kwa pamoja unaiweka katika furushi la watu ambao hapo kwenye hii tunaita victim mindset, ambayo ukiwa unaoperate kwenye hiyo victim mindset inakufanya uwe kwenye mawimbi ya chini sana. Tukasema leo tutaongea kwa haraka tu ni namna gani tunatoka kwenye hiyo victim mindset. Cha kwanza ni kujua kabisa kwamba, kuelewa kwamba, kujiassess. Unavyonisikiliza sasa hizi, jipime wewe mwenyewe, nilivyotaja vigezo utajua kabisa wewe uko wapi. Cha kwanza ni kujua kabisa niko kwenye grupu lipi. Mimi ni kati ya watu wapo katika mtazamo huu wa victim. Na kama upo katika mtazamo wa victim, maana yake step namba 1 ni kuanza kujua kwamba natakiwa mimi kuwa responsible. Cha kwanza, kuwa ndio solution ya changamoto zangu. Of course, kuwa victim kunatokana na machangamoto mengi sana, ikiwemo mambo yaliyotokea utotoni kwako na vitu vingine. Pia unahitaji kupata msaada wa kujifunza na mafunzo ambayo utakutoa kwenye hiyo kona. Lakini pia kuamini kwamba mimi ndio kila kitu, kinaanza na kuishia na mimi. Na mimi sio mhanga, lakini mimi ndiye ambaye nina create vitu viweze kutokea. Kwa hiyo ni step ya kwanza. Lakini na kila siku kuanza kujipekua. Kila wakati unapolalamika, jiulize
haya malalamiko nayoyasema ni malalamiko na kuna mtu namwangushia mzigo au mimi nahusika. Kwa hiyo every time anza kujipekua kauli zako kila unapotumia zile kauli zako. Kwa mfano mtu anapokupa hasira, unapopata hasira, baadaye ya kusema fulani kanifanya nimekasirika sana, anza kubadilisha maneno yako. Anza kujipekua kwamba leo nimejiruhusu kuwa na hasira. Kwa every time utaanza kuona kwamba mimi nahusikaje kwenye hili jambo, mimi na mchango gani kwenye hiki kitu. Mimi kila unapoona unalalamika na kutafuta huruma, jiulize kuna wengine ambao wako kwenye hali ngumu zaidi ya mimi. Every time anza kutoka kwenye hivyo vitu ambavyo nimevitaja, na itaanza kukushift taratibu kuingia kwenye wewe kumiliki ile hatima yako na kutokuwatupia mizigo watu wengine kama ndio wahusika wa kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Ni rahisi kuichukua hiyo hatua? Sio rahisi, kwa sababu kama nilivyosema, mzizi wa hizi changamoto unatokana na matrauma, maumivu mbalimbali yanayotokana kwenye maisha. Wengine ni kweli walikosewa kabisa, lakini kukosewa ni jambo moja, lakini kubeba mtazamo wa kukosewa maisha yako yote ni jambo jingine, na hapa ndipo unapohitaji msaada. Tunaposema trauma tunamaanisha nini? Trauma ni yale majeraha. Kwa mfano mimi nilibakwa, sawa, au nilinyanyaswa, tukio la likapita, lakini ile kumbukumbu na ule uchungu unaobaki ndani yangu hata kama tukio limeshapita, unatengeneza kitu kama jeraha ambacho kinabaki. Ni kama suruali iliyopasuka imebaki na kiraka, ndio pamezibwa, lakini ile tukio linaendelea kubaki. Yes. Na kwa hiyo hizo trauma ziko nyingi sana. Kuna rahisi kuondoka na kuna ngumu kuondoka. Hakika. Je, mtu anaweza akasurvive na trauma kana yani kwamba haijatoka, sasa nimeamua bwana ngoja iwe tu rafiki yangu kwa sababu nimejaribu kudeal nayo imeshindikana? Utasurvive, lakini level ya performance yako itakuwa chini ya kiwango. Yes. Kwa hiyo lakini upo uwezekano wa overcome, sio kufuta. Uweze kufuta chochote kilichotokea kwenye maisha yako, lakini kukibadilisha kikawa katika namna ya faida, ukawa juu yake badala ya kuwa chini yake. Kwa hiyo matukio yaliyotokea kabaki tu kama record, kama wewe ambavyo uliwahi kuunguaga pasi. Ukiona pasi unajua pasi zinaunguzaga, lakini hautembei kila siku unaogopa pasi. Yani inabaki kama lesson. Inabakia kama somo badala ya kitisho tena. Niliwahi kuona mtu anagongwa na gari, kwa hiyo natakiwa tu ni makini kuvuka barabara, lakini sio muda wote una hofu ya magari. Mtu mwenye hofu ya magari muda wote manake ana trauma. Kwa hiyo ni kitu hujakifuta, lakini umebadilisha matumizi. Sawa kabisa. Kuna watu ambao sasa hivi tunapozungumza umezungumza vitu vingi sana. Kuna watu ambao wamejiona humo. Yes. Hawa watu wangetamani labda kuwasiliana na wewe zaidi. Kuna namna wanaweza kukupata? Moja, jifunze kwenye mitandao yangu ya kijamii yote, Elibariki Mkumbo, kote TikTok, Facebook, YouTube na kwingineko. Lakini pia ni check kwenye namba ya WhatsApp 0755633711. Hebu taratibu. 0755633711. Unaweza kunitumia message au weka voice note, lakini nina programs mbalimbali ambazo zinaweza kumnyofoa mtu kwenye hiyo kona na akavuka upande mwingine. Yes. Ninaomba kitu kimoja. Sijui kama iko kwenye ndani ya uwezo wako, lakini natamani katika moja ya masomo, Mungu akitupa uzima tukaendelea kuwa pamoja, ninaomba siku moja uje utufundishe tunawezaje kuwasaidia watoto wetu wasipate trauma. Hakika. Yani nikimaanisha kwamba pengine labda sisi labda ni too late. Yani una matrauma mpaka mwenyewe yani kila ukikaa unaona maruerue. Lakini tusirithishe kwa watoto wetu. Hakika. Kuna kitu ambacho nasoma wanaita generational curse, na kitazamaga sana kwenye watu weusi wa Marekani wanakiongeleaga sana. Mimi kwenye familia yangu generation yani tuna hiki. Lakini mtu mwingine akasema hapana, hizo ni tabia zenu. Kwamba nyinyi mnacharaza watoto viboko kama familia. Natamani labda siku moja uje utupitishe kwenye hili pia. Tunaweza tukaanza hiyo safari hata next week. Next week Yes. Basi naomba utupangie alafu tuje tuongee namna gani naweza kusaidia watoto wetu wakaja kuwa the best version of themselves. Na utakuja kugundua wengi tunadhihirisha hayo majeraha tukiwa watu wazima sasa hivi, lakini ni zao la yale yaliyotokea utotoni. Basi tutaifanya wiki ijayo. Umesikia mwanangu?
Na wewe una watoto uje ukae hapa ujue, sio unakaa na mtoto unamrisha matroma tu unasema nyinyi mmelaaniwa. Hapana, kuna namna, sio? Yes. Sawa kabisa. Basi asante sana Mwalimu Elibariki Mkumbo, maana yake tumefika 10 hiyo juu ya alama, maana yake inabidi situtoke, lakini kabla ya kutoka lazima nikupage taarifa kuhusiana na Tabibu Musa anayepambana na vidonda vya tumbo siku zote kutoka Al Bahrain Group, na namba zake za simu unaweza kumpigia ni 0769 35 36 21 0769 35 36 21 au 0685 60 77 44 0685 60 77 44. Mimi naomba nikushukuru sana wewe ambao tulikuwa wote kuanzia tunaanza njia panda mpaka dakika hii ambapo ndo tunamaliza. Asante za dhati kabisa kwa Amani na Douglas kwa kuisimamia njia panda, lakini kikubwa kwa wewe ambao umesupport wote waliopita hapa, lakini pia umetusikiliza mpaka dakika hii. Mimi na nyinyi tutakutana wiki ijayo kwenye njia panda nyingine, lakini hapa katikati tutakutana kwenye Afya Check kesho saa 3:30 usiku. Usiache kutazama Clouds TV ujionee mawili matatu na elimu ya afya, lakini unaweza kanicheki kwenye page zangu kama kawaida Dr. Isaac Maro DRASAACMARO, lakini pia unaweza kutufollow kwenye page yetu ya team_njia panda. Ali ananikumbusha nikukumbushe kwamba uendelee kutufollow kupitia page yetu ya team_njia panda na uzungumze nasi, na ututumie pia maswali yako kwenye ile namba ambayo niliitaja ya WhatsApp, ambapo hapa kama unataka ushauri unaweza kutucheki kama unaikumbuka namba. Basi naomba tu nikukumbushe kama umesahau, namba ni ya kutuma ujumbe ni 0617 40 52 09. Hiyo ukipiga uweze kuipata kwa sababu namba ya kwenye kompyuta 0617 40 52 09. Uombe ushauri wote ambao sisi tutauomba wananchi watupe. Mpaka wiki ijayo, this was Crossroads. Always stay safe. Na kusimama kwa ujasiri usio wasili. Leo minasema na inuka na kukiri, dunia itambue kweli. Na bebwa na lindwa, nawezeshwa na yako tabu. Ungenikataa, ungenipuuza, nisingeiunda hii safu. Na tumefanikisha kwa machozi na jasho tunageuza hapana ya leo kuwa ushindi wa kesho. Asante kwa TAF. Asante kwa TAF. Just for life.